DZTV Obwensu Womogusi. DZTV Obwensu Womogusi Nigo bono yako nikirundekerene Nego kurentera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nuku kigima Na bogo tonyora Asoro gonko bogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori Nechi semo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. DZTV nigo tore nekerenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. DZTV Obwensu Womogusi. Womogusi nigo bono yako nikirundekerene nego kurentera chibicha chinkia na boigo chinkia Yes. Nataka unisaidie na mimi tusaidiane ili tuwe katika mudi ya kusherekea hii sherehe yetu ambao tumekuja sisi sote kusherekea. Wageni karibu sana kama vile nimesema mwanzo, na wenyeji mchisikie tuko katika hali ile ya kuona utukufu wa Bwana umbali huu ametuleta. Ningependa nikapata kualika na kila ambao napenda tusaidiane kwamba tuwapigie makofi wale ambao wanakuja mbele ili tuwapatie nguvu ili tuone ushindi wa Bwana ukipatikana. Ningependa kualika Utamba wapigie makofi wanapojiandaa kuja. Utamba watuletee presentation yao. Hiyo ndio sasa tunataka tunapige, tunawasupport na makofi katika hali hii ili wajisikie wako huru katika nyumba ya Bwana. Utamba tunataka kukibisa wakati nyakati ya siku upande wetu. Kwa hivyo Utamba karibu tunapoleta presentation yenu katika jina la Yesu. Yesu mwambie anaweza yote, Yesu mwambie atakushindia, Yesu mwambie, mwambie Yesu mwambie, Yesu mwambie Yesu, yeah. Yes.
Makofi mazuri kwa hao wapendwa Utamba, na wamefanya vizuri sana, wametoka mbali, na tunashukuru kwa sababu ya kuja kwenu. Bwana akapata kuwabariki. Wakati huu ningependa kuwaita Tinga, wapige makofi wanapokuja, watie nguvu. Hii ni sherehe na lazima tufurahie, na tufurahie pamoja katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Kama ungesikia haya maneno ungepiga makofi mazuri. Yes, kama ungesikia haya maneno. Amina tunautaona. Katika jina la Yesu. Pigia makofi mazuri. Hawa wapendwa wetu kutoka Tinga. Sasa hivi tunaenda Metamaywa. Kanisa letu lenye nguvu. Wapigie makofi mazuri wanapokuja. Ninaona kama tunacheza nyimbo mbili lakini kuna neema pia. Naona kama tunacheza mbili. Yaani ile ya kuanzia na ile original. Kwa hivyo tuwapatie makofi wanapokuja mbele katika jina la Yesu.
ameleta sherehe kamili. Sasa nyimbo zote zinaendelea kuwa nzuri, tutafanya nini? Sasa muda ndio mfupi. Kwa hivyo wacha tuwapatie makofi mazuri. Patie makofi tena katika jina la Yesu. Inafurahisha kweli. Kwa hivyo wakati huu ningependa nimwalike, nani wanamjua Gilbert? Wacha nisema atupatie kionjo, kwa sababu nyimbo zote ni nzuri. Atupatie kionjo tu. Ako pamoja nasi na hata kesho ako pamoja nasi. Kwa hivyo leo hii atupatie kionjo. Karibu Gilbert. Pigia makofi mazuri anapokuja. Amen. Anapotoka Kisii Pentecostal Church, mjiandae kwa presentation yenu. Kisii Pentecostal Church Main Church, mjiandae kwa presentation yenu. Yes. Karibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananisikia vizuri? Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Na upande huu Bwana Yesu asifiwe. Haya, wote kwa pamoja, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Amen. Kipekee ni mshukuru Mungu kwa kunipa nafasi tena kuwepo hapa Likuluma. Haleluya. Mimi kwa majina yangu naitwa Gilbert. Nimetokea Tanzania, mkoa unaitwa Mwanza. Wangapi walishafika Mwanza? Au wengine tutaondoka wote. Haleluya. Amen. Nimefika hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Ni mshukuru pastor. Pastor ametoka. Na mama pastor kwa kunikaribisha tena Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa kunikubalia kuja. Kama Mungu angekataa nisingekuja. Lakini kwa sababu Mungu alinikubalia kuja Kenya, nimekuja. Haleluya. Na nimekuja na neno moja tu ambalo natamani nikwambie asubuhi ya leo watu wa Likuluma Pentecostal. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nataka kuja hapa nilimuuliza Mungu kwamba naenda Kenya kufanya nini? Lakini Mungu akanipa ujumbe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wenyewe unasema mahali tumetoka ni Mungu ametusaidia. Mahali tumefika ni Mungu ametusaidia. Na mahali tunapokwenda ni yeye atakayetusaidia. Haleluya. Na kwa sababu hiyo tunao ujasiri wa kusema tulipotoka ni yeye, tulipofika ni yeye, na tunapokwenda ni yeye. Unaweza kusahau ujumbe wote, lakini usisahau ili neno kwamba tulipotoka yeye ndiye ametusaidia, tulipofika yeye ndiye ametufikisha, na tunapokwenda yeye ndiye anatupeleka. Haleluya. Haleluya. Kama unaamini kwamba Mungu amekusaidia, hebu inua mkono juu namna hii. Niombe mpigia kinanda, naweza kujaza sauti. Niombe tusimame tumshukuru Mungu wote kwa pamoja. Tumwambie Bwana asante kwa uwepo wako na kwa neema yako, kwa utukufu wako, kwa msaada wako. Amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema. Miaka 11 ametusaidia. Tunaliinua jina lako Yesu. Tunalibariki jina lako.
tunalitukuza jina lako Yesu, tunakurudishia sifa na utukufu. Pokea ibada ya mioyo yetu, pokea utukufu na heshima. You are worthy to deserve the glory. Hakuna aliye kama wewe, peke yako wewe ni mfalme. Mahali tumetoka umetutoa wewe, mahali tumefika umetufikisha wewe, mahali tunapokwenda ni wewe mfalme. Nani aliye kama wewe Yesu? Mwambie Yesu asante, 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 mwambie Yesu asante. Asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako, asante kwa kibali, asante kwa rehema, asante. Sata kataya mama sata rekosia taya masanda rekoshata ya mama masata rikosite ya masata rapasike rimasata ya rekoshata. Kanisa mwadhimishe Yesu, kanisa mpe utukufu Yesu, kanisa mrudishie ibada, mrudishie ibada, mrudishie ibada, mrudishie ibada. Hallelujah. Bwana wastahili. Hallelujah. Pokea ibada, pokea sifa za mioyo. Wastahili, wastahili. Bwana, ni nani angesimama nami katika mapito yote? Bwana, ni nani angesimama nami katika mapito yote? Tumwambie Bwana kwa pamoja, tumuulize. Bwana, ni nani angesimama nami katika mapito yote? Tumwambie tena Bwana, Bwana ni nani? Bwana, ni nani angesimama nami katika mapito yote? Tumwambie Bwana ni wewe, Bwana ni wewe. Bwana ni wewe, umesimama nami katika mapito yote. Bwana ni wewe, Bwana ni wewe, umesimama nami katika mapito yote. Mwambie tena Bwana, Bwana ni wewe. Bwana ni wewe, umesimama nami katika mapito yote. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tunaweza tukatumia wimbo sasa, tukamwimbia Bwana kwa kutumia CD. Niombe niwekee wimbo, tumwambie Bwana ni yeye amesimama nasi.
angesimama nami katika mapito yote. Bwana ni nani angesimama nami katika mapito yote. Bwana, tumwambie Yesu kwa pamoja. Angesimama nami katika mapito yote. Tumwambie Bwana ni wewe. Bwana ni wewe. Haleluya. Umesimama nami katika mapito. Hebu mwambie Yesu maneno haya. Bwana ni nani? Bwana ni nani? Angesimama nami katika mapito yote. Bwana ni wewe. Bwana ni wewe. Ni wewe Bwana. Umesimama nami. Bwana Yesu. Katika Bwana Yesu. Mapito yote. Nina kila sema nilipotoka. Ulipotoka ni wewe. Ni wewe. Ulipofika ni wewe. Bwana Yesu. Tunapokwenda ni wewe tu. Bwana tulipotoka ni wewe. Ni wewe. Ulipofika ni wewe. Ni kwa neema yako na rehema zako. Ni mkono wako umetenda haya Bwana. Ni wewe. Ni wewe. Simama na pokea sifa na utukufu wote. Sichukui utukufu wako. Narudisha simama na pokea sifa zote. Bwana Yesu. Bwana ni wewe. Ni kwa neema yako. Ni kibali chako. Ni kwa nguvu zako. Ni kwa mkono wako. Wewe Yesu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Bwana, pokea sifa. Hallelujah. Oh. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Asante mtumishi. Ningependa kusema hivi ya kwamba asas pia elekeza watu huko juu, kuna nafasi pia. Kuna nafasi juu. Kwa hivyo asas nadhani utaelekeza watu njia hizo. Kwa hivyo wakati ni kwaya ya Main Church Kisii Pentecostal Church. Makofi ya afya, makofi mazuri katika jina la Yesu. Wakati huo wale vijana wetu youth wajiandae. Baba, naomba nitembee nawe milele. Oh Baba, naomba nitembee nawe milele. Oh Baba, naomba nitembee nawe milele. Milima na mabonde naomba nitembee
nitembee nawe milele. Oh Baba, naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Yeah.
Ah, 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 ah. Yaani kumbe Tinga walikuwa, Metamayo walikuwa, na hata sisi tumekuwa katika hii kwaya. Wapigie makofi mazuri. Hiyo ndio kwaya yetu. Hiyo makofi haitoshi. Hiyo sauti haitoshi. Wapigie makofi kabisa. Bwana akawabariki. Nyimbo zinaendelea kuwa nzuri, lakini muda naye. Sasa ni kama wakati mwingine nataka kujaribu na wapatie tena kawimbo ingine kama hiyo. Lakini sasa tutawapatia watu tukipata nafasi iko. Karibu kwaya ya youth kama mko tayari. Youth wanakimbia haraka kwa sababu ni wetu. Naweza kuwa mkali kwenu. Sawa nini ni wetu. Lakini waeni sitawakalia wakali. Pigie makofi mazuri.
hisia zako, ni pando gani ulilopanda kwa hisia zako, ni pando gani ulilopanda kwa roho yako. Mapando ya uongo ni lazima yang'olewe, mapando ya uasherati lazima yang'olewe, mapando ya uzushi ni lazima yang'olewe, mapando ya kutokutoa lazima yang'olewe, mapando ya uzinzi ni lazima yang'olewe, mapando ya fitina lazima yang'olewe, mapando ya makwazo ni lazima yang'olewe, mapando ya kiburi lazima yang'olewe kwa jina la Yesu. Malango yako ya kiroho yanapopamiwa, uwepo wa Mungu mahali hapo hutoweka. Shetani uongo kazi yake ni kuharibu, ufunge sana usije ukaikosa aibu. Simama imara, chochea kupitia maombi, soma neno la Mungu kila wakati bila kuchoka. Malango yako ya kiroho yanapopamiwa, uwepo wa Mungu mahali hapo hutoweka. Shetani muongo kazi yake ni kuharibu, uchunge sana usije ukaikosa aibu. Simama imara, chochea kupitia maombi, soma neno la Mungu kila wakati bila kuchoka. Ushindi upo. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokapo chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokapo chemchemi za uzima wa milele. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokapo chemchemi za uzima wa milele.
Hallelujah! Hallelujah! Amen. Nyimbo zimekuwa tamu na sijui niseme nini. Kama vile wamesema, ukweli ni umbali huu Mungu ametuleta ni neema. Si ya nguvu zetu tunaweza kujisifu, ni kwa neema. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ningependa unifanyie jambo moja. Usimame juu, uchinyoshe tu kidogo. Nikuambie jambo. Simame tu juu. Chinyoshe tu kidogo. Kama umekaa sana, chinyoshe tu kidogo. Nikuambie jambo. Nataka nimwalike Reverend Keva mwenyeji, the host, akuje mbele. Pigia makofi anapokuja ili akachukue kutoka hapa. Piga makofi. Nilikwambia mwanzo ya kwamba hapa huwezi kuchoka kupiga makofi. Tunasherehekea sherehe hii. Amen. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, upewe sifa. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, upewe sifa. Haleluya! Pigia Bwana makofi mazuri asubuhi ya leo. Yeye ni mwaminifu. Amen, amen, amen. Waweza kaa uweponi mwa Bwana asubuhi ya leo, kwa kuwa Bwana ametupea nafasi. Ambie jirani kwamba Bwana ametupea nafasi. Amen. Uimbaji ambao umekuwa hapa, nyimbo zote, Bwana asifiwe sana. Kuna ingine ya Kikisii ambayo imenipeleka nyuma nikaleta katikati kanipeleka mbele. Haleluya. Na kuna hapa tulipofika, hapa ulipofika ni kwa neema. Waimbaji wote Bwana wa amani awabariki. Ni Mungu, sio sisi, ni Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kwa kipindi hiki, bila kupoteza wakati, ningependa niweze kutambulisha bodi ya kanisa hili ambao wamekuwa wakiongoza hii kazi. Nataka nikaribisha wageni wote mjisikie nyumbani na miguuni mwake Yesu, tukianzia baba yetu wa kiroho pamoja na mama Askofu Ezekiel Ndubu yuko pamoja nasi, na wadhamini wetu watangazaji kutoka Ndizi TV. Tunasema Mungu awabariki sana kwa kuona ni vema muungane nasi siku ya leo ili kupeperusha mkutano huu na sherehe hii iwe hewani moja kwa moja na sio kwa TV peke yake. I think we are live on YouTube, we are live on Facebook, and ukiwa hapa hata wewe umeenda kwa mataifa. Saa hii unaonekana mpaka Marekani. Kwa hivyo totabanga nanya yako genda ngumbu, waachire ngumbu. Haleluya. Wacha Bwana kubariki na kutie nguvu na kuinue. Kwa hivyo ningekiongea hivyo na ngoja board wakimbie hapa. Board ya kanisa hili tafadhali ningependa mkimbie hapa mbele ili niweze kutambulisha wale ambao wamekuwa wakisimama nasi au wamesimama nami katika hii kazi ya Mungu. Hii kazi si kazi ya mtu mmoja, na hiyo board, kama mume wako au mke wako yuko hapa, ningependa ukae karibu na mtu wako. Kama mke wako au mume wako yuko hapa, naomba kwamba ukae karibu na yeye. Kwa hivyo board ya kanisa na their spouse wasimame kila mmoja kwa karibu, na msonge tu hapa penye ambapo hamtazuiliwa ili muonekane vizuri. And we thank God for everything. Hallelujah. Nitafanya utangulizi au introduction kwa haraka. Huyu amesimama karibu na mimi, so haitaleta confusion. Amen. Hapo amescore, amepata. Kwa hivyo nyuma yangu kuna kikundi kikubwa na kikundi ambacho Mungu alinipatia ili tuweze
kushirikiana katika hii shughuli ya kuendeza kazi ya Mungu. Sababu ni watu wazima wanajua kuongea, ningependa wapewe microphone, kila mtu aseme jina lake na akianzia partner wake kama yuko, na aseme kiti chake au kitengo anachokihudumia hapa kanisani. Karibuni sana. Ndio songa topa mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Mimi naitwa Umanyi Isaac, katibu wa kanisa. Mpige makofi mazuri. Ungemtambulisha mwenzako? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aileen Momani. Huyo ndio mke wa Isaac na mtoto wao Joy pia nataka aongee. Tunashukuru Mungu kwa ajili yao. Amen. Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Jacqueline Mose, mimi ni board member tena ni ASA. Karibuni wageni wote. Amen. Amen. Pige makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kwa majina ni Joseph Omoti, church technician. Amen. Pige makofi mazuri. Bwana asifiwe. Amen. Ya siku njema, kwa majina naitwa Jacqueline Joseph. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo asante sana kwa kufika na mmekaribishwa. Mimi kwa majina naitwa Rachel Mayaka. Mimi nimeweka hazina ya kanisa. Amen. Kama una wivu wapige tu makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Changamkeni. Mimi ninasuka hivi. Mimi naitwa Josephine Mogaka, nasimamia idara ya wamama. Wamama oye. Kumbe kuna mashabiki wengi sana hapa ndani. Okay. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama unanijua na nimekushughulikia nifanyie hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Jacob Makori Oira. Ni mwalimu wa watoto wa Sunday School. Pia ni assistant secretary wa kanisa. Bwana apewe sifa. Amen. Maybe kuelezea tu Jacob ni mwalimu wa shule ya upili. Madam Josephine ni mkulima na mwana kiongozi kanisani. Madam Ryle ni mwalimu mkuu aliyestaafu. Mke wa Yusufu na Yusufu wanafanya kazi ya biashara na ukulima. Wale mlienda kwao mliona vile wanavyofanya kazi. Huyu mama Jacqueline ni mwanabiashara mkubwa sana wa mboga nyingi zingine mmekula hapa, nadhani kwamba amesupply hapa ndani. Na mke wa Isaac ni mwalimu wa shule ya msingi. Isaac ni mwalimu, I think by now ni deputy principal katika shule ya upili. So that's how God has blessed us. Tukiendelea na introduction pale nyuma. Bwana asifiwe kanisa. Songa topa mbele naomba. Songa mbele. Bwana asifiwe. Songa topa mbele. Kwa majina mimi naitwa Joseph Kuria. Ni chairman wa board ya kanisa ya Rikuma Pentecostal International Church. Amen. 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 Hapa pia nimebarikiwa na mke ambaye pia ni mzito kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe Yesu. Hamna furaha. Naitwa Mary Kuria. Huyu ndiye mume wangu. Amen. Na pia mimi ni chairlady wa kwaya. Vile amesema mke wa Kuria ndiye amesimamia kwaya na pia ni mwalimu katika shule ya msingi. Na Kuria pia ni mwalimu mkuu na pia ndiye chairman wa NAT Nyamira County. Piga Bwana makofi mazuri. Na ndio amefanya hii kazi ya ujenzi. Unaona hapa hivi, mimi nilikuwa nawaambia fanya hivi, wao wanafanya. And we thank God for him and the team. Amen. Bwana asifiwe. Na mimi ni
Makori Samuel. I'm in charge of ministry as the board member. Amen. Pigia Makori makofi mazuri. Makori alikuwa mwalimu na kwa sasa anasimamia kitengo cha huduma au ministries katika kanisa letu. And the Lord bless you. Na mke wake ambaye ni dada yake askofu, wacha jitambulishe. Praise God. Amen. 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 Kwa majina mimi ni Milka Makori, ni mwalimu wa watoto. Praise God. Amen. Milka Makori ni mkulima hodari sana. Wale wameonja asali hapa karibu, asali nyingi inatoka kwa Milka Makori. Mpige makofi mazuri. Kanisa siwe sana. Bwana mwezi kunipigia makofi. Haya sawa. Bwana mwezi kufungia Yesu hivi. Ya, kwa majina naitwa Peter Monati. Ni assistant pastor wa kanisa Riku Mapenda Costa. Niende na people. Na wakati mwingine Mungu anachagua hivyo. Oyo mobo motambo, oyo mobo mwenge. God of variety. Sasa tunaweza kukubali hivyo tu. Nabona amachorete iko. Ande ngamwanje kumunaro mwingi nanje kindu mutambe kera tunyora bana. Mama wote ambao mlikuja kushiriki pamoja nasi, tumefurahia sana. Mimi naitwa Veronica Nyanduka Abisi, mume wangu ndio huyu hapa. Tunasaidiana kazi na Pastor Kefo Mondi. Amen. Hakika vile wamesema wamekuwa msaada sana kwa kazi ya Mungu. Kwa wale mnajua Pastor Peter is a man of God, is a man of prayer, and we have seen the Lord helping us. Na tunaendelea kumuona Mungu. Hallelujah. Lazima kuwe na watu wa kuomba. Sasa tumefika hapa kwetu. Walisema mfupi na mrefu. Board sijawaachilia muende. Bishop anakuja kutuombea. Mfupi na mrefu. Mimi niliona kwamba niko mfupi, siwezi enda kutafuta mfupi tena. Napenda kuangalia juu. Wacha jitambulisha, aseme jina lake. Alafu askofu atakuja tuombe kama kikundi au viongozi wa kanisa hili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Nataka kuwashukuru kwanza board ya kanisa hili kwa sababu hakika wamekuwa watu wa msaada kwa sababu ya kazi ambao wanaoifanya. Daima kiongozi akiwa na watu wa nguvu wanaomzunguka, kazi inasonga. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa nguvu. Mungu awabariki. Kwa sababu tunaposifiwa sio sisi, tuko na watu wametushika mkono. Kanisa nzima mbarikiwe. Mimi sijakuja kujitambulisha. Mimi ni mke wa mchungaji, kila mtu ananijua, na isipokuwa yule ambaye ni mgeni ametembea mahali hapa. Jina langu ni Susan Kefa Nyachuaya. Nimebarikiwa. Nina watoto 5. Na kama wako hapa, nakumbusha kwamba wakaweze kusimama, wakimbie ili wakaweze kujitambulisha. Amen. Wapigie tu makofi mpaka wafike hapa. Amen. Amen.
asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lucy Omondi, mbarikiwe. Usiende. Bwana Yesu asifiwe. Nani huyu ambao mnaita hapa Jorang? Nilikuwa nimeona mlikuwa hapa. Yes. Simama, tusimame kwa laini tu. Nimeita wachungaji. Hata nataka wengine mkahapo mniweke katikati. Arabu watatambuliwa baadaye. Lakini sasa ni maombi. Na ningemuuliza mke wangu aseme jambo na waambie kitu kimoja on behalf of this congregation, of this team. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Amchambo. Mungu wetu ni mwema na mtukuza asubuhi ya leo. Tangu tuanze mkutano huu wa kina mama nimebarikiwa sana. Asante mchungaji kwa neno lako, limebariki moyo wangu sana. Na nalilia Mungu sana kwa yale ulitunenea. Nasema asante Mungu akubariki tena kuongezea. Nashukuru Mungu kwa timu hii ya hili kuruma ni marafiki zetu. Tangu mume wangu alipoanza huduma huko Mkiomanga, hii timu walikuwa wa baraka sana sana sana. Hata saa hiyo ni marafiki zetu. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba Mungu wa rehema aendelee kuwainua na kuwatunza na kuwatendea mengi katika maisha yenu. Mbarikiwe sana mnapotoka mnapoingia. Amen. Wapigie makofi. Kabla sijaomba nataka nisome kifungu na ni Zaburi 115 na mstari ni wa 14. Kwa Kiingereza inasema hivi: May the Lord make you to increase
both you and your children. I repeat again, may the Lord cause you to increase. Kusema increase in katika afya yako, katika jamii yako, katika biashara, and increase in the progress you are going on. So that when we come here again, we remain, you have gone very far. I repeat as I pray, inasema, may the Lord make you to increase, both you and your children. May you be blessed by the Lord, the maker of heaven and earth. Tusimame wote. This is hiyo ndio maombi yetu. Biblia inasema kwa Kiswahili, Mungu na wasaidie mkaongezeke sana na sana, nyinyi pamoja na watoto wenu. Na Bwana Mungu akawabariki, aliyeumba mbingu na nchi. Tunyoshe mikono yetu, wale wengine nyosa ukielekeza hapa. Bwana Mungu uliye na mamlaka yote, leo Bwana tuacha mbele zako katika jina la Yesu. Nasema asante kwa kutulinda hadi wakati huu. Mwaka uliopita tulikuja hapa kusherehekea, na kutoka hapo mpaka leo ni mwaka umepita. Bwana, tumekuja tena kusherehekea, kufurahi, kukufurahia, kwa sababu yote yaliyotendeka kuwa sisi hai ni wewe. Kazi ambayo imetendeka hapa kanisani ni wewe, pamoja na nyumba zetu. Bwana, hawa ambao wamesimama hapa, viongozi wa hili kanisa wakiongozwa na Reverend Keba Omondi, katika jina la Yesu naomba upako wa Mungu uwe juu yao wanapoendelea hapa mbele. Bwana, wainue katika vipawa mbalimbali, ili watu wanaotamanika zaidi ya kaunti hii kuelekea taifa nzima na zaidi ya taifa hili. Bwana, uwalinde wanapotoka na wanapoingia, na tena ubariki watoto wao, ubariki na kazi yao. Mungu, nikiombea washirika wa hili kanisa, Bwana waguse kila mmoja hawa wamehusika katika kutangaza neno la Mungu. Natangaza upako wa Mungu juu ya maisha yao. Bwana, asante kwa kusikia maombi, na tumeamini umetusikia, kwa maana tumeomba kwa jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Mpige Mungu makofi. Sasa ningetaka tuanzie Omondi, tusonga hivi. Mtusalamie mkienda, alafu ikiwa mnakuja hapa, I don't know what you could prefer. Yeah. Mimi ndio hapo mwisho. Utasalamia hawa. Nyinyi kuja hapo. Nikuja tu kwa ni Omondi wetu kucha. Yeah. Yes. Mkira naye kwa niaba ni chinguru. Andiko kusmile. Yes. Baba, God bless you. God bless you. Yes. God bless you. God bless you. Mungu akubariki. Sana hujafika hapa. God bless you. God bless you. Did you touch my hand? God bless you. God bless you. Yes, God bless you. God bless you. Ay, Baba. Ujuri shida. Ay, boy. Ay, God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.
Nyaranda waturu sirinse konge Sunday kwa kunyole kanaigai. Mungu akubariki sana. God bless you Makori. Mungu uritu kuwa vizuri kwa kupata Nyaranda. Sunday barikiwe sana. Yes. Yes. Yusufini naona ringe nyangi iraini. God bless you. Yes. The mother of this was my classmate. Sana. Asante. Barikiwe sana. Ay baba na ukwa no moyo. Barikiwe sana. I salute you. May God bless you. So Pastor Monday, I give you to Mark. Pigia askofu wetu makofi mazuri. Amen. Yeah. Kwa sababu wachungaji wamekuwa hapa nyuma yangu, ningependa wasiende, tafadhali wasimame hapa wajitambulishe. Romauti, mchungaji Betamayo Pentecostal Church. Kwa hivyo niko na mke wangu, lakini kuna kitu moja ambao ilinitia changamoto. Ni ukweli. So nikaona watoto walikuwa wanafanya chenye walisoma, so they are active. Kasema siwezi wachapa. Bwana asifiwe. So I think kwa wale ambao wamekuwa mafundisho hapa, they will be active kufanya chenye ambacho wamefanya nini? So tutaona kwa makanisa yetu. Metamayo iko wapi? So mimi nitaangalia kutoka wapi? Kanisani, ndio nitajua ya kwamba kumbe mlisoma. Mbarikiwe. Thank you. Bwana asifiwe. Mary Mitamayo Pentecostal Church. Hallelujah. Ditanga ni moko nyabira pi mwansi ipi uchakira dadi and the entire congregation moko nyabira pi huduma wetu wa Kisi Pentecostal Church munisamee kabisa. Sijaatendi mkutano kwa sababu nilikuwa na darasa la kuatendi, nilimaliza jana jioni. Nikataka nikuche lakini nikachelewa. Bantu bane bamusocho mo Nyabere n'abarayi bonsi Pastor Nyabere. Malietane na abeli nkorokwa na inde no rangi seito mwaki wagendi ali Gitutu Church South no nkorande musocho Pentecostal Church. Linganeli mwanyo ordinary gija mokorere mirimo na Nyasaye abaseseni. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ninene jambo, Bayonea ambaye alileta injili kwetu. Tafadhali. Huyo mzee Motika pamoja na mke wake. Sijui mama ameenda wapi. Hawa
Hawa ndio wamefanya na mimi leo hii navalia suit. Si Mungu awabariki. Watende mema. Yesu azidi kuwainua. Asante Keti. Asante sana askofu pamoja na mchungaji wa kanisa hili kwa kunialika kuwa mmoja wa kongamano hili. Ninasema asante sana. Mungu akawabariki. Jina ninaitwa Maria Timothy Morira. Ninahudumu PAG hapa Riomego. Yesu wa amani awatende mema. Praise God. Hallelujah. Lucy Nyaliki, Pastor Tinga Pentecostal Church. Tumekuwa hapa na wamama kwa masiku kadhaa na tumebarikiwa sana. Wamama muko? Unaona vile wamechenuka. Mungu awabariki zaidi. Asante. Wapigie wachungaji wetu makofi mazuri. Abana baba Muraba Bishop. Na I think ni mmoja tu yuko hapa, and we are proud. Amen. Kwa sasa sababu muda wetu umeenda sana, nataka tu niweze, kabla sijalika mnenaji au guest speaker wa leo ambaye amekuwa mgeni wetu wa wiki mzima, tuko na mtumishi wa Mungu Sami Baraka kwa nyumba. Na ni rafiki yangu, rafiki wa kanisa. Yeye ndio atatuelekeza kwa dakika kama 15 kwa vile Roho wa Bwana atamuongoza, lakini nimempea madakika. Sitaki kumwachilia Roho muongoze, nimempea masaa ya Roho kumuongoza, si ndio? Alafu baada ya hapo mke wangu atakuja, sababu ni kongamano la kina mama na mke wangu yuko, atachukua microphone akaribishe mnenaji kwa siku ya leo. Amen. Rafiki ya kanisa na rafiki yangu, tulipoanza, huyu ndio the first gospel singer, not artist, worshipper or a psalmist. Tulimwalika hapa tukianza. Na nilimwambia jana usiku kama mguu yake ni mzuri. Alikanyaga hapa na pamechipuka. Oja abantu barokorange libacha megondo kwao baasali. Lakini kuna wenye wanakanyaga inakuwa sawa. Kwa hivyo bradhangu na rafiki yetu pamoja na mke wake wamekuwa baraka kwetu hata jana usiku, tulibarikiwa. Lakini tunataka tena watubariki tena sasa, na Bwana awabariki. Karibu sana, chukua microphone. Amen. Amen. Makofi mazuri kwa mchungaji wetu. Thank you very much, sir. Thank you. Labda kabla sijasema jambo, acha nimpe mke wangu aseme hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tumebarikiwa, tuchabarikiwa. Hallelujah. Jana introduce myself, but kuna wenye hawakukua. Mimi naitwa Patricia Samuel, nimeokoka. Kristo ni Bwana, amekuwa mwema katika maisha yangu na familia yangu. Bwana asifiwe sana. Naona mnang'ara vizuri, tunaendelea vizuri na tunatarajia mazuri kutoka kwa Mungu. Tunapoendelea kuwabariki, wacha Mungu aendelee kuwainua. Asante mom, asante daddy, asante bishop kukutana nawe na mom. God bless you so much. Thank you for welcoming us here. Asante sana, mbarikiwe. Asante. Mpe makofi mke wangu. Asante. Leo nimefurahia kuona mama Bishop. Leo ni mara yako ya kwanza. Na Bishop siku moja nilitranslatea yeye akiwa na upiri Sotik when I was around 17 years old. Sotik kitambo sana. Na last time pia nilipata neema kumtranslatea tukiwa mkutano hii maeneo. Asante baba. Na pia tumebarikiwa na watoto, tuko na firstborn hapo anaitwa Emmanuel. Simama juu Emmanuel. Asante sana. Masi Faraja, simama juu. Masi Faraja pia yeye ni mwimbaji, anajiita Masi Faraja Samuel kwa YouTube. Kuna song very powerful sana ambao inasema yawe ninakuabudu. Haya, tuko na our last born Bishop Joseph, ndio huyo Bishop, pigie makofi sana. Asante sana. So tunashukuru Mungu. Naomba niimbe wimbo 2 kwa sababu ya nafasi. Once again nashukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji na mama mchungaji. Niliwapenda tu sana. Siku moja ambao nilikuja hapa sikosange kushuhudia. Unajua kuna mission unaenda na Bwana anakuwa mwema.
na kuna zingine unaenda unaambia unarudi lini. Siku hiyo nyingine nilienda mission, tukakuja ilikuwa 28 wakati nasherehekea birthday yangu, tulikata keki kwa nyumba yao. Nakumbuka nilikuwa na mtumishi wa Mungu Danem, the second time I was here, na akanibariki na kitambaa ambao ni kanga kutoka ya Tanzania, nikampelekea mume wangu. Niliulizwa narudi lini mission, na sasa nimerudi na yeye. Appreciate my wife. Tutaimba na wewe my dear, tuimbe na wewe, kuja tuimbe na wewe, hii kazi ni yetu na wewe hapa. Asante. Acha tuimbe wimbo 2 songs, wimbo ambao tuliimba jana. Pia mimi natarajia kutoka kwa Mungu nisikie kwa mtumishi wa Mungu, na Bwana ni mwema, tutashukuru Mungu. Nimba wimbo ambao tuliimba jana tena. Ne moya senge chocha kwao. Kwa moyo Kristo. Igonde moyo solo yawa oh Yesu. Igonde moyo igosasi. Igonde moyo solo yawa oh Yesu. Igonde moyo igosasi. Igonde moyo
omenya isokata igone moyo ingosasi teba nande igone moyo ingosasi kerende moyo nande teba igone moyo ingosasi mwakeresa chingu byesengi jo nigotole moyo tumusasime. Amen. Teba amina. Nogotera ngolotete amasase amayam. Hey! Ayale omoyone Yeso kale amonaije namasase. Kama ngotebanga nintugu tomo ichano buna yange tebalene kombo ile omugogo naicho nole noromo cheboboramu ayekwa no sei omoyone abana banyasai momokuri amaboko ayara moyo Yesu kare amonaije imoki amaboko nataba amasa amaya mono ayale moyo ne Yesu kare amonaije namasa zeng wakere Yesu kare amonaije chikobi nganjira sechiteka chinde ibere ga kinde tokotera okogeni wote banga nimebarikiwa na Yesu. Inua mkono wako, nimesema nimebarikiwa na Yesu. Ndio hiyo mino motebinga nimebarikiwa na Yesu. Abande toko sese ni utwanga nako boko kwane gwechibesa, abande twateba ntatu minto, abande bateba na masomo, lakini leo tunasema nimebarikiwa na nani? Yesu. Wimbo mpya kabisa. Chingo bibali baseseniwe. Yesu koniye. Yesu seseniwe. Nimebarikiwa na Yesu. Na Yesu. Na Yesu. Nimebarikiwa na Yesu. Na Yesu nimebarikiwa na Yesu. Na Yesu. Na Yesu nimebarikiwa. Nimebarikiwa Ibokia bango chema nimebarikiwa na Yesu. Na Yesu. Na Yesu nimebarikiwa na Yesu. Nimebarikiwa na Yesu. Nimebarikiwa na Yesu. Na Yesu. Na Yesu. Na Yesu. Na Yesu. Makofi na vigeregere. Viva, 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 viva. Baraka za Yesu haziongezi huzuni. Mungu akikubariki hakuna wa kupinga. Akikuinua hakuna wa kukataa. Yesu akikubariki unakuwa mbarikiwa. Baraka za Yesu haziongezi huzuni. Mungu akikuinua hakuna wa kushusha. Akisema ndio hakuna wa
kupinga akikubariki. Nimebarikiwa, nimebarikiwa na Yesu, waliobarikiwa wapi? Mikono, mikono. Nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa na Yesu, na Yesu, na Yesu. Hey, mara nyingine tena, ringa. Nimebarikiwa, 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 nimebarikiwa. Wapi makofi na vigelegele, vigelegele, vigelegele. Mwenye baraka. Sema ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Mikono juu kwa Yesu. Mahali nimefika ni Yesu. Aliyeniinua ni Yesu. Oh, ni Yesu. Mikono juu, mikono juu. Ni Yesu, ni Yesu. Mahali nimefika, kwenye nimetoka. Wapi makofi kwa waliobarikiwa na Yesu? Haleluya. Yesu wa baraka, wa baraka. Sunguka sema Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Sunguka. Tunamuinua, tunamuinua. Inua mikono juu, juu. Tunamuinua juu. Twende, angalia pande hii. Tuangalie pande hii, pande hii. Mikono yako juu. Nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu. Mikono juu, juu. 1, 2, ruka, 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 ruka. Vigelegele, juu, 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 juu. Salamia jirani yetu. One more time. Ya mwisho. Makofi tunapompokea mama yetu. Asante, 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 asante. Haleluya. Bwana apewe sifa. Amen. Leo ni siku njema. Nimemwona Bwana. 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 Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Amen.
Na tuseme thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Kama utabarikiwa leo, sijui. Leo ni siku njema, tena Mungu ametupatia. Tunampa utukufu. Wamama, mpo? Wamama mpo? Naona wamama kuanzia hapa wote ni wazee. Kuanzia hapa ni wazee. Wamama mpo? Amina. Amen. Hakika tumebarikiwa kuanzia siku ya Jumanne na tumefika tamati in style. Nataka kumwalika mtumishi wa Mungu Reverend Lucy. Najua ya kwamba wamama tumepata injection. Glory. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakupa sifa. Asante maana umekuwa mwema. Asante maana umekuwa pamoja nasi. Jehova, ninamleta mtumishi wako mikononi mwako. Naomba Yesu anapoenda kusimama tukakuone. Baba yetu tukakuone. Naomba neema yako juu ya maisha yake Bwana. Naomba uwepo wa Roho Mtakatifu Bwana. Baba yetu, Roho wako Mtakatifu aweze kumuongoza ili akaweze kuachilia yale ambayo umeweka katika moyo wake. Baba yetu, inuliwe, upewe sifa, maana unaenda kutenda jambo. Ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mtumishi wa Mungu. Asante sana askofu kwa kuona vema niweze kusimama kwenye kongamano hii. Nanyenyekea sana mbele za Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Sengenchera n'umuya. Amen, asante. Amina. Ninakumbuka mtumishi wa Mungu na inyuire askofu Nyasaye. Wakati mmoja nilikuwa mdogo. Litukeli makero na alengo moke. Alikuja kuhubiri kule Nakuru. Agacha kurandia gali Nakuru. Na sijawahi sahau injili aliyehubiri. Na kurueli tinanya kweba injili aliyarandetie. Nafikiri nilikuwa high school. Nkolengi ona alenge skuru ya secondary. Kwa kanisa letu moja kule Nakuru. Ase kanisa jaiteye mogali Nakuru. Kulikuwa na kongamano ya viongozi. Tuwa watu mkutano wa bali abateneneli. Pale Kivumbini. Alia sakoro ku Kivumbini. PAG. Na alisoma kitabu ambao sijasahau mpaka leo. Wakorintho wa kwanza 7. Asome kitabu ntanya kweba. Wakorintho beli tangani sana ibere. 29. Meronge ibere na kianda. Time is short. Hiyo ndio ilikuwa jambo kuu. Igoro yechinga kine chinke. Elina lingana limwamu so wale ambao wameoa wakae kama wenye wajaolewa. Na nikasema kwa sababu nilikuwa na akili ndogo sana ya high school, nikae nisiolewe kwa sababu muda ni kidogo. Nkalengera likia na bwato bongo boke mbuga bono bunanje amehubiri na ameonaisha kabisa ni kama Yesu anakuja dakika hii. Anyo morandi orandi lipaka na arenga Yesu nkoira na ale chitagekecho. Na unajua nilikaa mpaka baba akaniita akaniambia hapana kuja. Nkabera akabu paka tatu minta kandagelea ntenga ye nchuga. Uko na mchumba kwenda tafuta. No bwato musani genda muligi. Mimi niliona kabisa Yesu anarudi. Sasa kuna maneno. Yesu ochire.
Mangana ande tayo. Asante sana askofu. Mbia Unajua mona sana, ulibadilisha Bishop. maisha yangu. Amen. Sijui hata kama unakumbuka ulihubiri hiyo lakini Tima mimi ito sino nakumbuka. inyolete ngwara ande. Jawahi toka na nilifanyia kazi. Na kueba na ande ngakora linga ne liegasi. Ilibidi wazazi wangu wanikalishe chini. Ereta Bible bana bangi karansie. Kabla sijasahau. Ntaleba. Waja nijitambulishe, alafu ningependa tu mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania aimbe tu wimbo yenye alikuwa ameimba. Tegetenye manyekani na ndengo Sababu inaenda sambamba na neno ambalo Mungu amenipatia. Chairo gotera kuliata era ni gokolengekane tene linga nango chikonyara gosoma lero. Mimi naitwa Reverend Lucy. Elieta lia egakoro ku Lucy Chepchumba Misuko. Chepchumba Misuko. Mkaaji wa Nakuru. Igamenyete gaje Nakuru. Na ubiri Baringo Eldama Ravine Pentecostal Assemblies of God. Akorandi gaje Nakuru asakoro ku Eldama Ravine. Nimeolewa na mume mmoja. Na nyuomire wako yomo oyo orase omugaka. Na nimebarikiwa na watoto kadhaa. Kwetu hatutajagi majina ya watoto na namba. Na bange so bomba kwene tibakwane namba ya bana. Watoto kadhaa. Abwata abana bange. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanene Yesu aye wabo nene. Bwana Yesu ainuliwe. Mwanene Yesu aimokereriwe igoro. Mimi nimelelewa Nandi County. Ntena lerere tugali Nandi. Nimezaliwa Nairobi County. Nkaibolerwa Nairobi. Nimeolewa Nyamira County. Nyuomire Nyamira. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanene Yesu aye wabo nene. Na ninafurahia hiyo makaunti sana. Nikitaja Nairobi County, hapo ndio kitofu yangu iko. Nkokokera sana county hicho. Nikisema Nandi County, hapo ndio my original home. Nandi County no aliyo. Nikisema Nakuru County, hapo ndio nimelelewa. Nakuru County no ndereire. Na Nyamira County basi utasema nini? Na Nyamira County rendo kuanekereki. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanene Yesu aye wabo nene. Mume wangu ni mchungaji. Omugakoye no anahubiri Kisii County. Akorandia Kisii County. Sijui kutamka hiyo jina. Wale ambao wana kadi yangu sijui wanasema inaitwaje? Bali babwate kadi yaye ngakia sali akorandia korokwa lingane ne lirito asere rumeme rwaye. Inanishinda kutamka. Aso kolikwana aso mugako yako kwa wale wanamjua anaitwa Reverend Evans Misuko. Ase bali babu maete igakorokwa omorandia Evans Misuko. Isaka. Bwana awabariki. Mwana na abaseseni. Mtumishi wa Mungu, ningependa tu kwa unyenyekevu. Mokarelio nyasaye ongo saba unisaidie kuhubiri pamoja nami. Korania wetera sogotero uko. Rudia tu hiyo wimbo. Tero gotero uko. Alafu elinde togenderere. Kwa kumheshimu Mungu niombe tusimame juu. Bwana ni nani angesimama nami katika mapito yote? Bwana ni nani angesimama nami katika mapito yote? Bwana ni nani angesimama nami katika mapito yote? Tumwambie Bwana ni wewe. Bwana ni wewe. Hallelujah. Umesimama nami katika mapito yote. Bwana ni nani? Bwana ni nani? Angesimama nami katika mapito yote. Bwana ni wewe. Bwana ni wewe.
wako, ni kwa mkono wako. Wewe Yesu, Tulipofika ni wewe tu. wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Bwana, pokea sifa. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Pokea sifa Yesu. Ongera Yesu. Ongera Yesu. Ongera Bwana. Tulipokuwa kwa giza, mali tumetoka, ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana. Wengine wetu tulitoka kwa matope. Wengine wetu tulitoka penye uterezi. Wengine wetu tumetoka kwa ulevi. Wengine wetu tumetoka kwa mapigo. Tulipotoka, oh Bwana, ni wewe tu Yesu. Ni nani angesimama na sisi? Watu walitukataa, watu walitukana, watu walitukana, watu walituacha. Ni nani angesimama na sisi kama si wewe Yesu? Ongera, ongera. Mapepo yalitupiga, mapito yalitusonga, machozi yalijaa machoni petu, tulitukanwa, tulidharauliwa. Ni nani angesimama na sisi? Maana majina yetu hataifai, jamii yetu haistahili, misingi yetu haistahili. Kulikuwa na mtu aliyetutesa, tulichekelewa, tulidharauliwa. Ni nani angesimama kama sio wewe Yesu? Ongera Yesu, pongezi Yesu, uinuliwe, ushujudiwe na uabudiwe. Hallelujah. Glory to God. Bwana, tunakuabudu omonene nigo togogosasima kwa kazi ya msalaba, asegasi y'omusaraba, na kukubali kufa kwa ajili ya uchafu wetu, na wanchera nagokwa asengencho kukubali kufa kwa ajili ya aibu yetu, aso wanchera nagokwa asengencho yobosoku na kukubali kufa kwa ajili ya madharau yetu, na aso wanchera nagokwa asengencho na kukubali kufa kwa ajili ya utasa wetu, aso wanchera nagokwa na asengencho kukubali yobomba kufa bweito, kwa ajili ya mashaka yetu, so wanchera nagokwa na asengencho kwa ajili ya kupigwa kwako umeondoa mapigo yetu, weterayo kwako kwao, na kwa ajili ya mateso yako umeondoa mateso yetu. Asante Baba wetu, asante Mungu wetu, asante Bwana. Umeyaondoa maandishi yaliyoandikwa kwa ajili yetu, na utabiri wa ushetani iliyotabiriwa kwa ajili yetu, na udadisi na utabiri iliyonenwa, silaha zilizoinuliwa kinyume yetu, ukainua upanga wa ushindi. Tumefanyika zaidi ya washindi. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Jemedari, mchungaji, askofu mkuu, mwangalizi wetu, mtetezi wetu, hakimu mkuu wetu, mchungaji mwema. Haleluya, haleluya. Sema nasi Bwana, sema na mioyo yetu, sema na mawazo yetu, sema neno tupone, sema neno tuwekwe huru, sema neno tukombolewe, sema neno tutakasike, sema neno tushinde. Pigania maisha yetu leo, weka watu wako huru, wapake mafuta wanaohitaji mafuta, panguza machozi kwa wanaotaka kupanguza. Haleluya, haleluya. Tunakushukuru na kukuabudu. Jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Yesu twasabire na kukubaga. Sante, sante mtumishi wa Mungu. Biamono sana mokorelio Nyasaye. Mimi huwa nasema nahitaji wahubiri katika uimbaji, sio wasanii. Njengo tebanga igonta gete bali bakorandia wetera sogotera tali bali bakorokereria tumu na bamanyete
gotera wakiimba watu wa Mungu wanaokolewa. ndiriba gotera abantu ba Nyasaye batoliwa. Isaya 61. Isaya 51. Ningependa tu nisomee kwa lugha inayoeleweka sana hapa ama kwa watu wote. Ntagete nsomerwe ase lugha iliyoiwekana na kero umuntu. Isaya 61 mstari wa 1 hadi 11. Isaya 51. Ikabwa mwanene omoika bwa mwanene ni igore yane ekiagera mwanene ongakira amaguta erinde ndanderi abataka manganaya ontomire kogweni abasianere chinkoro chiabo na ndalie obosibole asaba sibwa naende inyorere abantu basibire ngigorera abantu basibire basoke ontomire ndalie omwaka bwa mwanene gwancheire nerituko liria Nyasaye oito yokorusia egesiomba rituko araremie bonsi abaichanete ontomire asabwo baichanete bare Zion mbabekere chigutwa chebisicha asemetu yabo libagali elibu namba kama buta yomogoko libagali omoichano naende mbabekere chingobo chia maskani libagali emeika yalianyekire elio barokwe emete yoboronge mbabe bimeli omwana asimegete elinde atagiwe barabwomba agacha naende amaturi akare mbatene ni amagacho akare asarusetigwe mbaro isi naende emecheria yatagoletwe asago atigetwe asaregete nebyale ebinge abamenyi mbabe bakobaroiseria amaichabo amaichaino n'abantu bebuse kwebyao mbabe bakobalemera emegondo yaino na kobalendera emesabibu yaino inwe nigo morarokwe abakwani b'omonene abantu mbabaroke abakoreri ba Nyasaye oito mwawe muri obotenenku bw'abantu bebisaku na wetogeria obonene obwo bwabo. Nisaidie kurudia tatu peke yake. Iranerera ekebungo eki ya gatatu. Ayenobe ontomire asabwo baichanete bare Zion mbabekere chigutwa chebisicha asemetu yabo libagali elibu namba kama buta yomogoko libagali omoichano naende mbabekere chingobo chia maskani libagali emeika yalianyekire elio barokwe emete yoboronge mbabe ebimeli omonene asimegete elinde atagigwe. Amen. Amina. Jambo letu kuu siku ya leo lingana lietu limwamuli tukolia lero ni uzuri ni uzuri wa jivu. N'obuya bw'elibu. The beauty of ash. Obuya bw'elibu. Hey. Nani amewahi kuona jivu? Ngonya korora libu. Jivu ina uzuri gani? Libu mbuya kilibu ate. Linafanyaga nini? Inkirigo kora. Siku moja litukelimo nilivunjwa moyo ngasionorwe enkoro yane na nikakumbuka nkainyora jinsi unavyoweza kuteketezwa na mateso na tabu mpaka uwe jivu. Bunora asambwe na mateso mpaka era. Yani ni kama umeingizwa kwa moto. Wewe ndio kuni ayenaye chinko unasongeshwa kwa moto unateketea na hapa tunataja uzuri wa jivu. Kuna uzuri gani kwa jivu? Kuna uzuri gani kwa jivu? Asante. Mimi nimezaliwa na mama
wa kienyeji tu kabisa. Sio na iboletwe analog. Na mamo minto, yani olio kare kabisa bwe kienyeji. Mwenye alikuwa anachoma jivu anaweka kwa mboga na nyama. Olio loko sambalibu ya babune barobe kase chinyeni. Mwenye alikuwa ananilambisha jivu. Olio loko komeniribu go sobo saro budi abo busaro menia. Mwenye alikuwa anaweka vidonda ya mdomo jivu. Oliole korora lilio munwo molieta mautale bonu akiona nimekuliwa mdomo anachukua jivu anaweka kwa mdomo. Ororo munwo ne gosio no geto kuna jivu mpaka unawekewa alafu inasugua inatoa damu mpaka ile mdomo inawacha kunuka mpaka sasa munwo olipo otika gutioka. Mimi sijui kama ulikutana na mama kama huyo. Jetima ito senkwa nyoreta mama mino ngabuno yo. Na kumbe hata Biblia inajua kuna uzuri wa jivu. Kumbe ebukuge manyete ngobu yambaro bwelibu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko ikiongea kuhusu jivu, amaliko gago kwana igoro yelibu, inaongea kuhusu huzuni zetu. Igego kwana eko nyebwekania maombolezo yetu. Abiroro byaito. Kuumwa kwetu. Okoromwa waito. Kukataliwa kwetu. Okoangwa waito. Kuhuzunika kwetu. Obororo bwaito. Kuomba bila kikomo. Yani haya yote yanayokukera na kukuudhi. Haya yote yaliyokufanya udhalilishwe na kusukumwa na kunyanyaswa na kutokwa na machozi. Na ndio neno la Mungu katika kitabu cha Isaya anasema ni wapoze wanaoomboleza. Na neno la Mungu linasema katika hilo jivu. Haleluya. Kanisa hii imepitia jivu. Kanisa hii imebidi wengine wametoka na wakatoroka kwa sababu ya ujenzi. Kanisa hii watu wamepitia na kupitia kusudi isimame hivi. Kanisa hii imepitia hata wengine hawataki watajiwe kwa ajili ya mchango iliyo katika kanisa hii. Kanisa hii kuna wenye wanangojea iishe ndio wakuje. Wakati huo ndio jivu. Wakati huo ndio jivu. Kuna wamama hapa wamekatalia mpaka ndoa. Na maisha ni ngumu maana yeye ni tasa. Kuna kazi imeinuliwa na imeanguka. Kuna watu wamedharauliwa na wanaishi katika madharau, hata majina yao yanatangazwa. Kuna watu waliodhalilishwa na wakavunjwa moyo. Na kuna aliyetamani kukaa na wao. Hakuna aliyetamani kusimama na wao. Mimi nimewahi pitia huduma ambayo nilikuwa sitamani Jumapili ifike niende kanisa lakini nitaenda. Nikawachwa mpaka na viongozi. Na wakasema hata transfer ikija hatutasimama na yeye aende. Wakati huo ni wakati wa jivu. Lakini ashukuriwe Mungu aishie milele. Maana anasema hivi. Anasema hivi. Nitawavalisha kilemba ya uzuri badala ya jivu. Nitawavalisha taji badala ya jivu. Hiyo mstari wa 3 tu. Akasema nitawavalisha maua badala ya jivu. Nitawavalisha ushindi badala ya jivu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unapitia wakati kumeoza. Leo tumekuja kusherekea kanisa hili kwa sababu ya uzuri ya uimbaji. Umeonaje uimbaji? Lakini imetoka kwa jivu. Wakati mwingine watu waliimba kama vyura. Lakini katika hiyo jivu ya vyura leo tunatukuza Mungu. Na vinanda na vinubi. Leo tunaweza ruka. Leo tunaweza ona ukuu wa Mungu. Kwa sababu Bwana ametengeneza jivu kuwa utukufu. Ametupa bidhaa za kusherekea.
Bwana Yesu apewe sifa. Ametengeneza kanisa tunaringia. Kutoka kwa matope mpaka kwa ukuu wa Mungu. Ametupa mchungaji tunasherekea. Ametupa viongozi tunasherekea. Ashukuriwe Mungu. Apewe sifa. Leo tunasherekea na sauti zetu. Tunasherekea na watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasherekea watoto waliozaliwa katika kanisa hii. Tunasherekea maharusi iliyofanya katika kanisa hii. Tunasherekea ukuu wa Jehova baada ya jivu. Tunasherekea talanta zinazopatikana hapa. Mimi nakumbuka siku moja nikitafuta mtu wa keyboard kanisani. Na sikuwahi pata, sijui kama wewe ni kama mimi. Ninakumbuka hata nikienda kila milima nikifunga na kuomba nikiwa kwenye jivu. Ninakumbuka tukiwa tukikalia fomu. Na mama mmoja akaanguka kwa kanisa. Unaona hii fomu tunakaliaga. Mmoja akisimama, uko chini inainama, mnaanguka. Maana uzito iliondoka. Na huyo mama akaanguka kwa kanisa. Imagine mama akianguka kwa kanisa. Unaonaje? Na labda hajavaa nguo mrefu kama yangu. Mama huyo alianguka na mtoto kwa kanisa. Mtoto akagongwa na fomu. Hakuwahi rudi kanisani wakati huo wajivu. Lakini leo hii ninajua hata kanisa hii hatutarudi hapa ikiwa na plastic. Mungu ataondoa ajivu. Mungu ataondoa ajivu. Mungu atatuma watu wa kufagilia jivu. Mungu ataondoa, Mungu ataleta watu. Tutarudi hapa kama watu wamejaa pale. Mungu ataondoa jivu ya aibu ya kanisa hii. Tutakuwa mahali hapa tukisherekea katika jina la Yesu Kristo. Kisichokamilika tutarudi kama Bwana ameondoa kilio na jivu ya kanisa hii. Wasiozaa tumbo zao zitafagiliwa jivu na wavalishwe taji ya watoto, mapacha wawili watatu, maana jivu itakuwa imefagiliwa. Wewe usiwe na shaka katikati ya jivu. Unaweza kuwa unapitia katika huduma na unatamani kama ya mchungaji huyu, unatamani kuimba kama mhubiri wetu mahali pale. Wewe usiwe na shaka. Endelea tu kukaa katika jivu yako. Endelea tu. Atatuma moto na chochote cha kusifiwa. Tusikii ujumbe wa Mungu ni kama hatuelewi. Wakati kulionekana kama kuna neema ambayo haionekani. Huo ndio wakati wajivu ashukuriwe Mungu. Maana anakusudia leo hii usherekee pamoja na kanisa hii na kuondoa kila aina ya tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nikuonyeshe rasilimali zinazopatikana kwa jivu. Exodus 25. Okonganya 25. 25 25 okosome yem omonene agakwa 9 kianda and then 40 nanda emerongene mondo iserie obomenyo nebinto byonsi ebirabeo buna ndakworokie merongene igegoteba oligererie buya obikore buna nakworogetie asegetunwa. Amen. Amina. Part
patterns. Emetindo. Kiingereza inaongea kuhusu patterns. Egesonge gego kwana muna kwanire igonga. Ilikuwa inaongelea nyumba ya Mungu. Igo yale kukwana ligoro ye. Jinsi itakavyoundwa. Muna liriera agachwe. Na akapeana rasilimali ya patterns. Akarwe bitoki bikorosia muna atagete. Unajua katika nyumba ya Mungu kuna watu wanaishi with the patterns. No manyetenga se nyumba ya Nyasaye baro bamenye. Leo our patterns in our family have been removed. Lero iga enchereri to menyete ne metinda se any patterning in your life. Tasa ile ambaye imekuwekea mtindo lazima upitie. Na ndio maana tumekuja kusherehekea maana all the patterns of the kingdom of the devil zinang'olewa, zinaondolewa. Any attack, any programming, all system of our family zinaondolewa siku ya leo. Maana God has given us other patterns. Hiyo ndio rasilimali ya sherehe yetu siku ya leo. Ya pili inapatikana 39. God has given us all the talents. Usikufe kwa jivu. Mungu anakusudia kukupatia talanta zote. Sherekea tu kwenye jivu. Anatarajia akupe vipawa vyote. Hata kama ni ngumu na uoni kama kunayo. Anakusudia kukupea talanta zote. Anasema na kuwe na nuru. That nyanya wa nyanya na nyanya na mama magokororia o mama na mama mtoto tu moja mwana yomo msichana moja na hata mimi ni mmoja omoise kwa yomo na inje muna momoroche kana no yomo ni mmoja tu oyomo iga momoima lakini leo mimi nasherehekea maana all patterns has been removed. Naungana na kanisa hii kusherehekea nuru ya Jehova. Nimejaliwa watoto wengi, si mmoja kama mimi. Na niliombewa na wachungaji, waganga walishindwa. Jamii ilishindwa. Ninakumbuka mama yangu siku moja aliniambia, wakati mmoja kabla hajaokoka aliambiwa abebe mbuzi kwa mgongo. Mfano wa mtoto. Aweke mbuzi kwa mgongo na atembe. Akaambiwa akibeba kwa mfano wa mtoto atazaa. Na hakuza. Akaambiwa alale juu ya mchele. Kasoro kidogo mchawi akamwambia toa nguo yote nikupake mafuta ndio uzae. Ndio mama alikimbia. Ndio alienda akaingia kanisa akaokoka, akaombewa na wachungaji nikazaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Because there is light in the house of God. Taji katika nyumba ya Mungu. Isiyopatikana kwa waganga inapatikana hapa. Mitindo
mitindo yote yanaondolewa kwa nyumba ya Mungu. emetindo yonsi yekorusiwa ase nyumba ya monene. Bwana Yesu apewe sifa. Monene Yesu aiwa Wewe monene. unapitia mtindo gani? Ayengi kelio wetera. Wewe unapitia style gani? Aye style ya onerelie yo Kwenu wetera. kunaongea aje? Se inonga kibago kwanwa. Inaongea mtoto wa kwanza lazima afe. Igego kwane kananga omwana omutangi. Inaongea wanaume lazima wafe. Igego kwane kananga abasacha bonse. Sauti ya boma yenu inasema nini? Sauti ya se inonkiego kwana. Mama mmoja mshirika wangu akaniambia, omongino yo mshirika ona gantebia. Mimi nimeolewa mahali ntigo nyuomire enka. Lazima mtoto wa kwanza akufe na ni mvulana. Ndio wengine wawe sawa, ndio wengine wawe sawa. Mwingine akaniambia kwetu hatuzaagi mvulana. Lazima tuanzie msichana. Na familia yote tu ni wasichana, hakuna wavulana. Niliwaambia wamama kuna roho inaenda tu mtoto mvulana. Na kuna madhabahu inawadai leo hii. Jivu hiyo inaondolewa kwa jina la Yesu. Inafagiliwa katika jina la Yesu. Kuna wengine kuna masauti yanaongea hata wakati wanalala. Inatumia sauti za wafu. Niliombea mshirika wangu mmoja wakati mwingine. Alikuwa askari. Na ameua watu kwa ajili ya kazi yake. Na usiku mmoja alikuwa analaliwa na wafu. Na ananyongwa na wafu. Na wafu wanamudai. Na wote waliokuwa wakifanya kazi na yeye wamekufa, ni yeye peke yake. Sasa akaniita akaniambia, mchungaji, leo hata ni mke wake alinipigia simu. Akaniambia mume wangu hajalala. Leo wameng'ang'ana usiku mzima na anakaa kama mtu mwenye anakufa. Akiamuka anaamuka kama mtu ambaye amechoka. Na kusii tu njoo leo umuombe. Nilikimbia nikamuombe. Nilikuta ameketi kwa kiti amechoka. Amechoka. Nilienda nikamwambia katika jina la Yesu, wafu wote walio ndani yako ondokeni. Ninawaamuru katika jina la Yesu, ondokeni katika jina la Yesu. Yeye ni mzima mpaka wa leo. Katika jina la Yesu ako hai. Wewe ni nani anayekulalia? Wewe ni nani aliyekulalia? Tunakemea katika jina la Yesu. Tunakemea katika jina la Yesu. Je, umelaliwa na umaskini? Jivu yako ni umaskini na ufukara. Imekulalia njaa ndio inasunguka nyumbani kwako. Tunaharibu hiyo msingi kwa jina la Yesu. Njoo usherekee taji katika jina la Yesu. Mama mmoja ambaye nilimuombea kanisani, niliambia wamama, maana wengine hawakukua. Roho wa Bwana ilienda ikafagia jivu iliyokuwa kwa tumbo. Amebeba mimba ya miaka 5. Umewahi sikia mtu ameishi kwa mji wa mimba miaka 5? Inafanyika katika ulimwengu wa roho. Huyo mama shetani alikuwa anafyonza damu. Maana haistahili mwanamke aone hali yake wakati wa ujauzito. Jivu ilikuwa ndani ya tumbo. Na kawa ameteseka, watoto wake wamekuwa wakitoka wametoka kabla ya miezi. Na hivyo mama huyu alikataa huyo atolewe. Akaambia daktari, wacha nikufe naye. Maana jamii imemtoroka. Amewekwa kwa bed rest. Wewe unalinda mtu miaka 5.
Si amekaa kama yule alilala kwa birika ya Bethsaida mpaka watu walichoka. Hakuna mtu anapenda jivu, wanapenda sukari. Sasa wasukari walitoroka wote. Akabaki peke yake kwenye jivu. Hakuna mtu alimsaidia. Ashukuriwe Mungu maana mume wake alivumilia hiyo jivu. Na aliponiona nikihudumu kama leo kwenye madhabahu hii, alikuja kwenye madhabahu, akaniambia mchungaji, ukiona hii tumbo, nimebeba mtoto miaka 5. Hata mimi kama mchungaji nilistuka, ulimwengu wa shetani inafanya kazi vipi? Mimi najua mtoto anabebwa miezi 9. Huyu wa miaka 5 si ametembea hata kwa tumbo. Shetani alikuwa anafyonza damu inarudisha nyuma. The spirit of delay. Lakini wakati nilimuombea, mtoto na mwakani alizaliwa mtoto msichana. Na wakati nilirudi alitupa mtoto hewani, nilimpokea hewani. Ni nini chako ambacho kimechelewa? Ni nini chako kimechelewa? Na umekata tamaa kama yule aliyelala kwenye birika la Bethsaida. Pengine tumbo yako imechelewa. Pengine ponyaji wako imechelewa. Pengine kazi yako imechelewa. Pengine huduma yako imechelewa. Haleluya, kuna leo taji. Kuna leo taji. Jivu inafagiliwa. Jivu inafagiliwa. Tunasherekea ushindi wa Jehova, neema ya Jehova, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna nuru gizani. Kuna nuru gizani. Popote Yesu alienda, alitenda mema. Alitenda makuu. Alitenda mema. Kutangara. Kutangara. Pengine roho ya kifo kinawaandama. Kuna mama katika Biblia, maandiko inatuambia aliolewa mpaka na watu 7. Maana aliandamwa na roho ya kufa. Pengine mumezikana mwaka kwa mwaka na imekuwa jivu ya jamii. Mimi nimepitia hiyo. Nilikaa kidogo, mama wetu alikuwa amezaa watoto 2. Mwenye alijaribu kutafuta na akajaribu na kuambia iligharimu mkono wa Mungu. Unajua wakati mwingine mtu anaweza tafuta kitu mpaka waulize watu wanafanyaga nini? Watu wanaendaga wapi? Watu wanakaaga wapi? Wanafikiria aje ndio ikifanyike? Wanaitaga nani ndio ifanyike? Nani ana maelezo ili ifanyike? Nani ana maamuzi na akili ifanyike? Maana unaweza tembelea hata madaktari na isifanyike. Na umeuza kila kitu na isifanyike. Na ni wataalamu wa afya, wataalamu wa mashamba, wataalamu wa huduma, wataalamu ya uimbaji, wataalamu ya matatizo, na ikose kufanyika. Na mama akajaliwa akapata watoto 2, msichana na mvulana. Alafu yule mvulana akakufa. Kitambo hajaoa. Nilikuwa Bible school. Nikirudi nilitarajia mama mwenye ameishiwa nguvu. Lakini nilimpata jasiri wa imani. Lakini kama nyoraro omonene bwo kwegena, akaniambia mwanangu usilia. Hii ndio imempendeza Mungu. Kina kikia mogokirio monene. Usilia. Tolera.
ndio imempendeza. Ikineki kia mugokirio monene. Baada ya miaka 2 baba alipoona yeye ni mgonjwa, miaka 2 ko yaitire tata akaranga no murwaira. Kwanza akiwa mgonjwa yeye baba alishiwa na imani, tato minta akairno na stroke, akabwatu ne stroke. Tukiwa hospitali amekuwa mwenda wazimu tayari. Kero tole nyagitari obeire balimo. Miguu aisongi, anasunguka hospitali. Amagoro tali gosuka. Anajiendea haja ndogo. Bwe kolera mangana alionsi. Baada ya miaka 2 akaondoka. Miaka 2 ko yaitire agakwa. Mama akabaki. Mama minta agatigara. Tukabaki na yeye. Tukatigara nere. Bado mama anachota jivu, ananiambia mwanangu usilia. Bado mama ako ire libu ako nyangontu mwana one tolera. Bado tuko. Ntoro. Bado Mungu anatupenda. Nyasaye na atwanchite. Anaamuka saa 9 ya usiku. Akubuka saa 9 ya butuko. Anaita mbingu ichote jivu ni baki. Orangeria igoro erete libu egerentigare. Anachota jivu ni baki. Obucha libu egerentigare. Analia Mungu ni rehemu. Orera Nyasaye nendolera mabera. Chochote ambacho ni jivu katika boma hii naomba ufagie. Kelikende yote kile libu asemo choyo kiabuse. Na leo mimi niko hai kwa maombi yake aliyechota. Na incherero gonde moya senge njoya masabalia amama. Bwana Yesu apewe sifa. Omonene Yesai wobo nene. Kuna watu walimwambia mchanje ndio wachawi wakimuona wasimroge abaki. Abantu baro ba moteti musarage abarogi bako morora ba morora. Lakini yeye alinichanja na maombi na damu ya Yesu. Nina ujasiri ya kutembea. Mimi ukiniroga sirogeki. Sirogeki maana nimechanjwa na damu ya Yesu. Niko na alama ya damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakumbuka tukikaa tukiwa wadogo. Mimi nilikuwa mtoto mzuri sana na ninajisifu. Kwa sababu Yesu ndio alinibadilisha na sifu Yesu. Mama mmoja alikujia mama yangu. Akamwambia wewe unaleaga watoto waje? Si ninangoja huyu mtoto wako aolewe na mwanangu. Na akachukua slippers akakata. Hata hakuogopa, nimeketi. Amechomoa slippers. Amekata. Anaenda na akaenda nero. Unajua? Umanyete? Shujaa wa imani alichota jivu yote. Niko hai. Niko hai. Inde moyo. Mama shujaa wa imani alichota jivu akafagilia. Niko hai. Ndio unaniona. Mama mintori kwengena akabusalibu lionzi tondo uchitinda moyo. Kuna uhusiano gani na slippers na moyo wangu? Slippers ne moyo ne mpama tekiboro. Bwana Yesu apewe sifa. Niko tu kwa ajili ya neema ya Mungu. Kwa sababu jivu ilichotwa. Na nikakaa tena kidogo. Mama akanilinda, tukakaa naye. Ameondoka mwaka jana kama ametosha mwaka. Wewe pia labda kwenu ni jivu ya kufiwa mwaka kila mwezi. Na jivu yenu ni maombolezo na matanga. Si mjomba, si nyanya, si baba, si babu, si wajukuu. Hata watu wamechoka na tumechoka kufanya WhatsApp group ya kukusanya pesa ya wafu. Tumekopa, tumesafiri, hata leo kuna nuru. Leo jivu inafagiliwa. Tunasherekea ushindi wa Jehova. Haleluya. Hatutakufa. Hatutakufa mapema. Tutaishi tukule mema ya nchi. Hatutajenga tukose kuishi. Ama ujui kuna watu wanaishi kwa jivu. Anaweka msingi. Anafutwa kazi. Anaweka msingi. Anakufa. Ameandamwa na mikono isiyokamilisha kazi. Saa zingine tunaandikaga vitu zingine watu wakikufa. Kazi amemaliza. Mwendo ameumaliza. Taji anangojea. Na ni mtu mdogo. Alifanya kazi nini? Hata ndio ameanza nyumba.
Tena kabla mwingine hajazikwa kakujamea nyasi. Tena tunasema kazi amemaliza. Mwendo amemaliza. Tumeambiwa atupati taji ya kifo kila mara. Hiyo ni chifu. Jamii, baba amewacha watoto wadogo. Amewacha mama mjane na mama mwenyewe ni mjane. Mama mwenyewe ni mjane. Mwenye amewachwa ni mjane. Kwa miaka 40, miaka 30, miaka 20, kazi amemaliza. Mwendo amemaliza. Taji amepewa na nani? Wewe uoni huyu ni shetani? Fagia jivu katika jina la Yesu. Fagia jivu katika jina la Yesu. Hinduka kanisa, fagia jivu katika jina la Yesu. Hatutaki kupanga matanga ya wadogo. Tupange matanga ya watu wa 100 na kwenda. Tunafagia roho ya kifo kanisani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kanisa mkikaa mara 2 mara 3 matanga ya watu wachanga itaneni. Panda mulima. Mimi nilimwambia Mungu sitaki kuwekwa reverend ya kuzika wafu. Kwanza si kazi yangu kuzika. The Great Commission is not among The Great Commission inasema fufua wafu. Hata sijui ni nani alipewa wachungaji kazi ya kuzika. Na wanaheshimiwa kwa kuzika. Natamani siku ambao wachungaji watasimama na kuambia wafu amukeni. Tufagie jivu ya kuzika. Wewe umewahi kusikia Yesu akiambia wanafunzi wake, nimewapa mamlaka na uwezo na nguvu, nimewajaza Roho Mtakatifu na uwezo na nguvu ya kuzikana. Nani huyu alitupea kazi? Ilitokea wapi kweli? Na kwanza mambo ya Walawi inasema afai mchungaji kuona mfu. Na asimuguze atakuwa najisi. Ni nani ambaye hakuamurisha wachungaji wafufue wafu akawaambia waziki? Huyo mtu simujui. Lakini hata hivyo nitasimama kwa agano ya Bwana kwamba nitafagia jivu ya kifo kanisani na sitazika katika jina la Yesu. Na kama ni kuzika nizike walioshiba miaka. Sasa we imagine kijana tu mzuri ameandikwa kazi jana, mzee tu mzuri, mama mzuri. Tunatarajia kuja amalize backbone. Tunatarajia kuja aweke tiles amalize. Tunatarajia kuja atubadilishie kiti. Alafu kidogo unasikia amepata ajali ameenda. Muimbaji mzuri ambaye angeimba watu waokolewe. Twende crusade watu wakombolewe. Kanisa imepata muhuduma. Mchungaji mdogo tu mwenye angechapa injili mioyo ziokolewe. Alafu kifo kinatunyang'anya. Mimi napenda mhubiri moja alisema aziki viongozi wake. Unajua huyo mhubiri viongozi wake 5 walipata ajali na wakakufa njiani. Kama unaweza kumbuka huyo mhubiri ako Nakuru. Na akasema aziki aliimba akaomba wiki mzima. Akasaba na agosabe wiki ngima. Alikuwa na imani kubwa sana na sasa ana kanisa kubwa Nakuru. Alisema siziki viongozi lakini hawakuamka.
agateba nchetingo tinde kaba ninaamini alizika na huzuni. nkorengere linga gatinde gete kale Wachungaji tuinuke katika jina la Yesu, tufagie kila roho. Viongozi inukeni, fagia kila roho inayojitangaza kwa washirika wetu. Wanatunyang'anya washirika, tutafagilia kifo kanisani na watu hawatakufa mapema, tuwazike, wataishi wafanya kazi ya Mungu. Hata wewe ulio nyumbani pana tarajiaga pasta sana akuja kupangie mazishi. Saa zingine tarajia mtumishi wa Mungu mwambie kuja fagia jifu. Hatutaki kukufa tena, lakini mara nyingi tunaenda tunamwambia Mungu kaki koranje tuarausire, tumechoka kusikana kutindekana. Haumwambii komesha kifo. Toliko matebinga kanya makweli. Umwambie niombe nipate transport. Toliko matebinga nsabere nyore niende kuzika nyanya yangu. Egere ngende gutindika magokoro. Niombe nsabere. Ombe yeye apone. Musabere abwene. Unaomba tu vitu awkward. Oko sabe binte bibe. Saa zingine mwambia mchungaji njoo tu uombe. Debio morandi njoo. Fagilia jivu ya kifo. Njubwa buseli buka jana nimezika nyanya yangu. Igoronga tinde kama agokoro. Mwezi ujao nimezika ndugu yangu. Fagilia katika jina la Yesu. Usiruhusu chochote kikutawale. Tubwanchana na kende yonzi kegotenenere. Maandiko inatuambia Exodus 2:21. Oko nganya wakaambiwa na uweke kiti cha neema. Bagatebiwa ngamobeke kerogo kyoboya. Muweke kiti cha neema. Ukienda kujisomea, soma yote uone rasilimali ambayo Mungu ametuwekea kwa nyumba yako. Akaambiwa utakapojenga nyumba ya Mungu 21:18. Akaambiwa hivi, nimekupa kiti cha neema, jenga uweke kiti cha neema. Kiti cha kibali. Sherekea katika jina la Yesu. Hapa nyumbani mwa Bwana kuna kiti cha neema. Utapata neema ya kufagilia kila aina ya jivu katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, tunakuinua kwa kusimama na sisi, tunakuabudu kwa kusimama na sisi. Wakati tulipitia mateso, wakati tulipitia magonjwa, wakati tulipitia kukataliwa, Bwana ulisimama nasi. Naombea kila mmoja aliye mahali hapa, naombea ushindi wa Jehova, naombea neema ya Jehova. Chochote ambacho kimeleta giza, leta nuru sasa Bwana. Chochote ambacho kimewamaliza Bwana, mipango yaliyopangwa kinyume nao, silaha iliyoinuliwa kinyume nao, pangua katika jina la Yesu. Haribu katika jina la Yesu. Teketeza katika jina la Yesu. Tufagilie jivu hii Bwana, roho ya kutozaa, ya kutozaa kazini, ya kutoongezeka, roho iliyotuwekea mipaka. Tunaishi katika uchungu na huzuni, roho inayofyonza, roho inayokula, roho inayonyanyasa, roho inayouma, roho ya magonjwa, roho ya tabu na matatizo. Tunakufagilia, tunakufagilia, tunakataa kila roho katika jina la Yesu inayokuja kwa njia ya jivu. Tunaomba taji, tunaomba maua, tusherekee neema ya Bwana kwenye kiti cha neema katika jina la Yesu. Tumeomba na kushukuru.
Bwana akiongea nasi wakati mjakazi wa Mungu alipokuwa akiongea. Kuna jivu linaweza kalia mji, linaweza kalia nyumba, lakini katika maombi jivu linaondolewa. Andiko lasema kwa kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza nasema kwamba kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka haki yake itakapoangaza kama mapambazuko, wokovu wake kama mwanga wa moto. Mataifa wataona haki yako, nao wafalme wote wataona utukufu wako. Wewe utaitwa kwa jina jipya. Hapo ndio ninalipenda, kwamba wewe utaitwa kwa jina jipya, lile ambalo kinywa cha Bwana kitatamka. Wacha Bwana atamke jambo kwa ajili ya maisha yako. Jehova atamke jambo. Unapotafuta uso wake atafute jambo. Mchana wa leo na katika sherehe hii, katika maisha yetu, katika nyumba zetu, katika ndoa zetu, katika biashara yetu, kuna neno Bwana ametamka, kuna nguvu Bwana ametamka, kuna uwezo Bwana ametamka. Kinywa la Bwana limenena kupitia mtumishi wake kwamba majivu yameondolewa. Mama, ulipoongea machozi yalikuwa yananitoka, kwa sababu mimi ni matokeo ya maombi ya mama mzazi. Mimi nilifanya mama angu akaacha baba yangu kwa sababu alikuwa amezika. Alipotoroka na mimi mama pepo, hata ukitoroka wanaandama. Ninakumbuka nikama kwamba niliwahi gonjeka. Nilimaliza shule nikiwa na miaka mingi. Kwa sababu ya nini? Afya yangu ilikuwa mbaya nikiwa mtoto mdogo. Lakini nakumbuka mama aliyelala alikuwa, juzi niliambia kwamba Tuesday usiku niliambia walio kwamba mama yangu alikuwa naomba kama wazimu, alikuwa naomba kama kichaa. Mimi sikuwa nimeokoka mpaka ninaaibika. Lakini yale maombi, hata kama aliaga, yale maombi yalitunza wavulana 3. Yale maombi yalitunza maisha yangu. Nakumbuka nikiwa darasa la saba niligonjeka ugonjwa ya kipindupindu. Ile kifo ya kuzika watoto ilinifuata. Mama alipoona nimegonjeka masaa 24 sijapona, nimezimia. Aliponisindikiza hospitali, nikafika barabarani nikazimia, nikaanguka. Mama alitoroka akaenda kwa daraja ya pale mto Migori, asikie watu wakipiga nduru na yeye pia ajiangushe ndani ya maji. Lakini ninakumbuka nilipofika hospitali, daktari aliyekuwa pale akachukua maji. Mmoja akasema kwamba huyu mmepitiza muda, amekufa, huyu hawezi pona, peleka mochari. Mmoja akasema ya kwamba wacha tujaribu kama tunaweza pata msipa. Walipojaribu walipata msipa. Maji nikawekewa. Nilikuja nikaamuka baada ya siku 2 kama sijielewi niko wapi. Mungu akanitetea, akaniponya kwa sababu ya maombi ya mama aliyekuwa amesimama. Mama, unaweza ombea nyumba yako. Mama, unaweza ombea watoto wako na Mungu anajibu maombi. Naambia kwamba kwa nyumba ya mama yangu tulikuwa 3. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuokoka. Wa pili angekuwa nasi hapa, lakini yako katika mkutano mwingine. Lakini leo hii tukiwa wavulana 3, mmoja akajaribu kuharibika, akawa mlevi mpaka analala kwa mtaro. Lakini kuna mchungaji mmoja alituambia kwamba huu moto ambao mama aliwasha katika hii nyumba, ingawa inaonekana kwamba imeizimika, hamjaokoka, lakini chini ya hii jivu kuna moto. Usione jivu imetulia, usione jivu imetulia ukakanyage na mguu mtupu. Ndani ya jivu kuna moto. Chini ya jivu kuna kuaga na moto. Ukiona makaa imechomeka na imetulia, chini kuna moto. Mama alienda, tukaona jivu imetulia, lakini chini ya jivu kulikuwa na moto. Moto ambao uliwaka baadaye. Leo hii tuko wachungaji 3. Tunamtukuza Bwana, tunamuinua Jehova. Najivunia huyu Yesu
Wengine hatuna ushuhuda mzuri, lakini Bwana ametutengeneza. That's why wanapoimba kwamba ametutengeneza Bwana, wengine tunaelewa, wengine tunasikia. Hatukuwa na masomo mazuri ya kuheshimika, hatukuwa na lugha mzuri. Mimi nikianza kuhubiri nilikuwa kigugumizi, nilikuwa naongea ninasita, lakini Bwana ametutengeneza. Sikujua nitaoa niwe na mke. Girlfriend wangu wa kwanza aliniwacha, akaniambia kwamba Omondi, hakuna pali unanipeleka, hauna kwenu, unakaa kama chokora, hauna kazi, hauna masomo. Lakini huyu Yesu, lakini huyu Yesu anatengeneza, anatoa jivu, anaacha moto, anatoa jivu, anaacha moto. Sijui unapuko kwa jivu gani leo kwa nyumba yako. Mama umenitia moyo. Kuna mtu wako hapa ako na mtoto msichana, anaona kwamba akiwa na msichana hana faida. Huyo ni msichana mmoja tu, lakini moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Unaona uko na wasichana, unaona kama uko na hasara. Kuna faida kuwa na msichana, na umuombe moto iwake kwake. Yesu ashuke kwenye nyumba yako, utakuwa na faida, utakuwa na faida. Makatalosa, makatakarora la kasa. Lord, come and reign in my life. Moto wake, acha moto wake, wacha jivu iondolewe, moto wa Yesu uonekane. Anasema kwamba kuna jina atakupa, jina ambalo atatamka mwenyewe, jina ambalo yeye mwenyewe atataja. Kuna jina ambalo Bwana ametutusia. Simama kwa miguu yako uite mbingu. Simama kwa miguu yako uite mbingu kwenye jamii yako. Kwa kwenye jivu ukaite Jehova kwa ajili ya maisha yako. Kwa kwenye pengo ukaite Bwana akakutendee. Ninajua Yesu anayetenda. Ninajua Yesu anayeondoa jivu, anayeondoa laana ya kiukoo, anayeondoa mikosi ya miji, anayeondoa shida ya kijamii. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Kuna nguvu kwa damu ya Yesu. Mama, lilia nyumba yako. Ta Yesu kwa nyumba yako. Kuna jina Bwana anatupea. Kuna jina. Call your name, Lord Jesus. Naweza Yesu. Kuna kitu Bwana anaongea. Anasema kwa kitabu hicho ambacho nimesoma cha Isaya. Andiko lasema kwa kitabu cha Isaya kwamba hawatakuita achwa wala nchi yako katika ukiwa, bali utaitwa heshima yako itakuwa Beula, kwa maana Bwana nayo nchi yako itaolewa. Kama vile kijana aonavyo mwanamwali, ndivyo wanao watakavyokuoa wewe. Kama bwana harusi afurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Bwana atakapoondoa jivu, kuna kicheko ya furaha itakuwa kwako. Jehova aondoe jivu, na jivu
tunachota kwa maombi, tunaiondoa kwa maombi. Thank you Lord. Kama uko hapa nasema mchungaji, ile ujumbe ilikuwa ni langu, ningependa unyoshe mkono wako. Kama uko hapa unasema hakika kuna majivu kwangu, ninataka yaondolewe. Kuna majivu kwangu, ninataka niachote kwa maombi. Naporudisha mtumishi wa Mungu akuje kwa madhabahu, awaweke mikononi mwa moja na mara wale ambao wako na shida na afya, uko na ugonjwa unaokutesa ambao unajua mtumishi wa Mungu Samia aliombea watu jana, lakini kuna wengine ambao hawakukua. Naomba kwamba mtumishi wa Mungu anapo yupo Mungu anayetenda ishara na miujiza, akakutendee na wewe pia mchana wa leo katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Thank you Lord. Ninakumbuka Thank you Lord. Pastor amenikumbusha siku moja, Hallelujah. mimi tu nikiwa mtoto miujiza, nikawa mgonjwa, nilikuwa kwa oxygen na ni mtoto tu wa miujiza. Amen. Na nikakufa kabisa na nikafika mbinguni mara 2. Mama akaandikiwa telegram. Siku hiyo ilikuwa siku ya telegram. Aliishi shule, nilikuwa boarding. Aliishi shule wiki. Na alipofika hospitalini, aliweka magoti chini, akamwambia Mungu ni rehemu. Na wakati huo nimeenda mpaka mbingu, ninataka kuingia mbingu ya 3. Nimeingia mlango ya kwanza, ya 2, ya 3, mkono ikatokea mahali katika hiyo maono, ikanisukuma, ikafunga ile mlango mkono, ikaniambia rudi, siku zako bado. Na ndio niliamuka kwa kitanda, nikaondolewa oxygen, mama yangu akiendelea kuomba. Jivu ya kifo kikaondolewa, ndio mimi huyu. Amen. Glory to God. Mimi hata sijui nilikuwa naugua nini, lakini nilienda mara 2. Jivu ya kifo kikafagiliwa. Wewe ni nini ambacho unaona kimeenda leo? Yesu yuko hapa, mwenye huruma na rehema kwa kila mmoja. Njoo tukuombe. Yesu anaweza. Ni nini unaona ni jivu? Njoo yalete kwa Yesu. Njoo kwenye madhabahu, maana maandiko inasema hapa ndipo kuna kiti cha neema, huruma na ukombozi. Iko tabani. Nini unaona imekuwa jivu katika maisha yako? Siri ya machozi haya ni wewe, wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe, wajua. Siri siri wewe ni Mungu wa rehema na huruma, chozi na utatenda ni wewe, wajua. Siri siri
wajua ni wewe, ni wewe, wajua ni wewe, ni wewe, wajua imani wewe, ni wewe, wajua ni wewe, ni wewe, wajua ni wewe, wajua imani wewe, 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 ni wewe, Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye kibali, Mungu mtakatifu. Wewe ndio umesema Bwana, njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito. Umeahidi pumziko, umeahidi pumziko, umeahidi pumziko, umeahidi taji. Saidia aliyelemewa na ako mahali hapa, saidia machozi hii ukaivute, saidia mazito haya Bwana. Vuta Yesu, vuta Yesu, vuta kila andishi, ondoa kila unabii, ondoa kila laana, ondoa kila neema iliyo juu yao isiyokubalika, ondoa kila nguvu iliyowameza Bwana. Fungua tumbo isiyozaa, fungua tumbo isiyozaa, ondoa kifo iliyo kwa jamii, ondoa umaskini iliyo jamii, ondoa kila hali, familia, kila kitu hata tusioitaja tunakemea kwa jina la Yesu. Tunatangaza ushindi wa Jehova. Bwana mwenye rehema, ulitembea ukitenda mema, mtendee leo Bwana, mtendee leo Bwana. Tunasherehekea ushindi, maana umewavuta machozi, maana umewapa neema. Wasiozaa watazaa, wasiozaa watazaa. Tutasherehekea watoto, fungua tumbo, kila minyororo tunakata, tunaharibu kila utasa katika jina la Yesu. Tunaharibu kila malango, kila nguvu katika jina la Yesu. Tunakataa kila umaskini, tunaharibu kila utasa, tunaharibu kila ufukara. Roho ya kifo toka, roho ya kifo ondoka katika jina la Yesu. Ndoa zinazovunjika shindwe, ndoa zisimame katika jina la Yesu. Tunatangaza ushindi wa Jehova katika jina la Yesu. Magonjwa ya kifafa yaondoke iliyo katika jamii katika jina la Yesu. Magonjwa ya usukari yaondoke, magonjwa ya kansa yashindwe katika jina la Yesu. Magonjwa ya uvimbe yaondoke, magonjwa ya presha yaondoke, kila aina ya magonjwa, magonjwa ya ukimwi ushindwe katika jina la Yesu. Magonjwa ya asma ondoka katika jina la Yesu. Natangaza huru ya watu wa Bwana. Roho ya kujinyonga toka in the name of Jesus. Kila roho itii neno la Bwana na liondoke. Kila nguvu litii neno la Bwana na liondoke. Kila uwezo litii neno la Mungu na kuondoka. Kila ushawishi litii neno la Bwana na liondoke.
Kila dhabau liiname kwenye madhabahu hii na iondoke katika damu ya Yesu Kristo. Kila sauti iliyo kinyume na maisha yako tunainyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Sauti ya wafu, sauti ya maskini, sauti ya utasa, sauti ya ufukara, sauti ya kuanguka, nyamaza na uondoke. Sikia sauti ya Bwana. Pokea uponyaji wako, pokea ushindi wako. Bwana na akushike, Bwana na akuinue, Bwana na akutendee, Bwana na akushindanie, akupiganie, akuone, akusaidie katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa kuvuta machozi. Asante Bwana kwa kuvuta machozi. Uinuliwe na uabudiwe. Tunakuabudu na kusherehekea makuna mema ambao umetutendea. Hallelujah. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Asante kwa kufanya siku hii. Imekuwa siku yetu ya ukombozi. Sisi tulioteseka tuwekwe huru. Yes, Lord. Sisi tuliofungwa tuwekwe huru. Sisi tuliepagawa tumewekwa huru. Sisi tuliotarajiwa kufa tuko hai. Sisi tuliotarajiwa tusiendelee tunaendelea. Sisi tuliotarajiwa na ikaandikwa siku zetu zimehesabiwa, tunaziangamiza kwa jina la Yesu. Tunakataa kila udadisi, tunafunga milango yote waganga waliotukwangia. Tunakataa kwa jina la Yesu wachawi walioandika majina yetu. Tunanyakua majina yetu kwa jina la Yesu. Vitu vyetu vilivyobebwa tunarejesha kwa jina la Yesu. Chochote kilichofanyika katika maisha yetu roho ya umaskini, roho ya kurudisha nyuma, katika jina la Yesu shindwe. Katika jina la Yesu tunakataa kufa ovyo ovyo. Katika jina la Yesu tunatangaza uhai, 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 uzima, uzima, uponyaji, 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 kuinuliwa, kuinuliwa, kubarikiwa, kubarikiwa. Tunakushukuru Bwana. Tusherekei tu kwa ajili ya jengo. Bwana, tusherekei tu kwa ajili ya maua. Bwana, tusherekei tu kwa ajili ya vyombo na waimbaji. Oh yes. Hatukusherekei tu kwa ajili ya huduma ambayo imefaa. Oh yes. Hatukusherekei tu kwa sababu Mungu tumekula tumeshiba. Tunakusherekea pia Bwana kwa kutuokoa. Asante Bwana. Tunakusherekea tu Bwana hata kwa jivu ambao tumepitia. Tunakusherekea hata kwa mabaya ambao tumepitia. Tunasema asante hata kwa wale waliotupitisha, maana wametusaidia kukuona, wametusaidia kukuona, wametusaidia kukutumaini. Bwana, nani kama wewe? Tunasherekea hata kwa mabaya ambao tumepitia, na ni jivu yetu imetukumbusha tukujue, imetukufumbusha tukufahamu, imetupatia ushuhuda. Tukasema wewe ni Bwana uliyesimama nasi, wewe ni Mungu uliyetupatia, wewe ni Mungu uliyetusaidia. Wakati maaskofu walitukataa, wakati maaskofu walikataa kutupa huduma, wewe Mungu ulikuwa mwaminifu.
wakati walitudharau, wakaona hatufai kwa makanisa makubwa, hata mengine wakaona hatustahili kwa huduma hiyo, wewe bado Mungu ulitupatia huduma. Yes, Lord. Wewe bado Mungu ulitupatia huduma. Yes, Lord. Wakati wake walitukataa, wakati hatukuwa na kazi, wewe bado ulikuwa Mungu. Wakati waume walitukataa, wakaona sisi wanawake hatufai, wewe bado ulikuwa Mungu. Wakati hatukuzaa, wewe bado ulibaki kuwa Mungu. Asante kwa kubeba dharau letu. Asante kwa kubeba uzito wetu. Asante kwa kutupa pumziko. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Mungu? Ni nani kama wewe Bwana? Thank you. Ni nani kama wewe Mungu? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tunakushukuru na kukuabudu. Na kwa haya yote tunakusifu. Asante Yesu. Nimeomba Bwana nikijua umetusikia. Yes. Na kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kanisa tuseme Amen. Woo! Amen. Bwana wabariki. Amen. Bwana wabariki. Amen. Na ajibu haja ya mioyo yenu. Amen. Na apoze haja zenu. Amen. Thank you. God bless you. Mungu akubariki. Katika hiyo harakati ningependa tu urudi kae kwa kiti yako dakika kidogo tu. Nataka tumtolee Bwana sadaka kwa ajili ya hii sherehe na kwa hii function. Kabla nialike baba akuje kuifunga kongamano letu, ningependa waandae sadaka nzuri ya kumtolea Bwana. Na kuna watu ambao Bwana amewatendea. Na kuna watu walichukua bahasha pia juzi. Baada ya kutoa sadaka pia bahasha utaitoa kando kwa ajili ya hiyo kazi, utanipea tu kwa mkono yangu. Lakini sadaka tuweke kwa kikapu. Kwa hivyo andaa sadaka yako. Kama uko nayo kwa simu, kuna namba yetu hapo ya kurusha sadaka yako. Lakini vizuri utoe sadaka kwa ajili ya kazi ya Bwana na kwa matendo yake makubwa ambayo amefanya katika maisha yako. Sisi ni matokeo wengine ya madhabihu na sadaka. Sijasema kwamba Bwana hatajibu, lakini najua kwamba kwa kuamini, mtu uamini Bwana kwa roho yake na ukiri kwa kinywa chake, na Mungu hufanya miujiza. Na matokeo yale ya kwamba umekubali na umeitika, ni vizuri ukamtolee Bwana. Kwa hivyo ningependa nialike ndugu yetu atupe one number tunapotoa sadaka zetu, alafu nitaalika baba akuje. Ndugu Sam, just come. Baba akuje amalize aweze kutangaza maneno. Usikae nje, askofu anaenda kutangaza maneno. Na pia pamoja nasi kuna marafiki wetu kutoka kwa makanisa mbalimbali watatusalimia. Lakini kwa sasa ningependa ndugu Sami, please welcome. As we give our offering, you give us you give us one number as we bless the name of the Lord. Ni wangapi wamebarikiwa katika ibada hii? Mimi nimesikia nimebarikiwa. Ninatoka hapa nikiwa mwepesi. Uzito umetua na Kristo anatawala. Amen. Amen and welcome in the presence of the Lord. Wow, what a powerful service it has been. Connected. So. Pastor Lucy, sijui kama uko karibu. Kama Pastor Lucy, tafadhali kuja ukae karibu hapa. Wale wako na zile bahasha mlichukua juzi, kama uko nayo unaweza pea Pastor Lucy akiwa hapa karibu. Tunapoendelea kutoa sadaka pia. So, toa sadaka yako na Bwana akubariki. Na dhambi unifanya mshindi. Na pia kuna keki kwa sababu ni sherehe, kuna keki pia tutakata. Kwa hivyo kaa utulie na Bwana akubariki. Sana tuimbe wimbo moja.
Nashukuru sana na waimbaji wametubariki sana. Great choirs. Mungu ametutendea mema. Tunashukuru sana. Amen. Karibu tumtolee Mungu tunapoimba hiyo wimbo. bari barahiruna Nyasaye mwakire chingo bingora abana b'Nyasaye kero kenda sonsi tweteire nonye na seribu Yesu turahire tingonyara kwe murunganya asemeremo ndaewe ekyagera namanire omonene ondaire rimukya maboko teba tunapomalizia mwambie ondaire Wow. Samia kona base tamu sana. Mpige makofi mazuri. Amen, amen, amen. Kwa kweli ni Mungu ametuongoza na bado atatuongoza. Kabla sijalika dadi baba wa ministry atangaze baraka juu ya maisha yetu, kuna wageni ambao ni marafiki wetu, ndugu zangu, dada zangu, marafiki kutoka maeneo mbalimbali. Muda umeenda, huenda sitawapea nafasi waweze kuongea, lakini nataka niwasimamishe waonekane. Ni vizuri mgeni akija atambulishe. Kuna wengine ambao pia hawataki kujitambulisha, tutawalazimisha. Kwa hivyo nimeona wageni wetu kutoka kanisa la Mosocho. Tafadhali ndugu yetu, rafiki yetu, pige makofi mazuri. Brother Motika, welcome. Na wengine pia
kutoka Mosocho, barikiwa sana. Amen. Amen. Karibu sana. Karibu sana. Tusema kutoka hapo wanasikia. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Pige makofi mazuri sana. Amen. Karibu sana, karibu sana. Kuna wageni wetu wametoka kanisa letu la Kisii Pentecostal Church. Niliona wapendwa hapa, rafiki zangu, niliona brother Mandi somewhere. Hata wale wale kutoka Kisii, tafadhali, hata wale walikuwa nakaa hapa ndani, tuseme wote. Nimeona ndugu yetu legal officer ako pale na mke wake, my good friend. Amen, amen. Huyo amekuja kwa kofia mbili, amekuja kwa kanisa na pia amekuja kama colleague, tunafanya naye kazi pale Kisii University. Welcome my brother and God bless you. Niko na wageni wengine, my son, simama tafadhali. Niko na kijana yangu pale. Piga tu makofi mazuri. Brother Onesimus, God bless you so much for joining us. Kuna wageni wengine ambao sijawataja penye unatoka. Simama tu nikuone. Kuna wengine taja tu jina kutoka hapo. Songa mbele usitaje jina tu tafadhali. Sema tu jina ndio watu wa kujue. All the time. Amen, amen. Barikiwa sana, mpige makofi mazuri. Kuna wageni walikuja usiku. Simama tu punge tu mkono. Mlikuwa kesha lakini tena umerudi. Punga tu mkono hivi tusalimie. Amen, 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 amen. God bless you so much na timu yako. Kuna mwingine nimemsahau ambaye sijamtaja na uko hapa, wewe ni mgeni na ungependa wave kwa kanisa. Kama umeisha, namshukuru Bwana. Kutoka nilikuwa nasema Metamaywa wapunge mkono. Haya, wageni kutoka wapi? Watu wa Metamaywa wote wasimame. Metamaywa wasimame wote, punga mkono. Amen, amen. Haya, watu wa Utamba wasimame wote, wapunge mkono. Watu wa Utamba wapunge mkono. Wapige makofi mazuri. Watu wa Tinga wasimame wapunge mikono. Watu wa Tinga wapunge mikono. Amen. Alafu na Mosoka nilishawatangaza. Watu walikuruma basi wasimame wapunge mkono. Watu walikuruma wasimame wapunge mikono na magwagwa. Amen, amen, amen. Amen. So for that reason I want to take this pleasure to invite the man of God. Amekuwa akikaa tukifanya kazi. Ni wakati wake wa kutamka baraka na kutamka neno kwa huduma hii na kwa kanisa hii na kwa maisha yako. Daktari Askofu Ezekiel Ndubi, piga makofi mazuri na vigelegele unapochukua microphone in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Hebu tusalimiane hewani. Praise the Lord. Nashukuru Mungu kwa convention ambayo tumekuwa nayo, ambayo imekuwa ya kufana, na Mungu ametubariki, ametuinua. Na sasa matokeo tunyangojea huko hapa mbele, kusikia kuna uvuvu kwa kila sehemu, na watu ambao walikuwa wamegonjeka wako na afya nzuri, na tena mahali ambao kulikuwa hakuna mtu ameenda university ametokea hapo, wameenda 3 5. Hata tukumbuke hii siku. Bwana asifiwe.
Ile neno mhubiri alisema wakati kifo kinakimbia kimbia haraka haraka. Nakumbuka niliitwa Masimba ya kwamba mtu fulani umesambuliwa na kifo. Na waliponiita tukaongea na wakanieleza jinsi imekuwa. Nikawaambia wote wa mchi wakuche kutoka mahali ambao wako kasini. Na kwa kweli nilikuwa huku na district overseer Karikwa. Tukaonyesha mapicha ya watu wamekufa. Na tukatangaza ingawa kuna wakati wa kufa, tumekataa kifo ya haraka kwa jina la Yesu. Na unajua sijasikia kifo hapo. Imechukua muda. Na nikusema hali ya kusambuliwa tunaipinga kwa wakati mtu amefika wakati wako wa kutoka tunajua, lakini wakati inaporudia jaribu kuona ni kitu gani. Kwa uchache kabla sijafunga, tuko na general secretary wetu wa utumo huu ambaye pia ni secretary wa kanisa bodi ya Kisi. Where you stand up, akuje tu hapa. Nilitaka tu kwa maana yeye ni general secretary aseme mubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya hii kanisa na kwa sababu ya hii sherehe. Wacha Mungu apewe utukufu. Na ande to sese ni wetwensi mbia mono. Elieta ni Isabella Omache ngoshiriki na Kisi Pentecostal Church. Getacho. Thank you so much. Thank you. Asante kwa jambo hilo. Sasa ninapotangaza conversion ya wamama kukwisha, pia nitatangaza kumalizika kwa mwaka ule ambao tumekuja kusherehekea leo wa hii kanisa hii. Ilikuwa ni mwaka wa ngapi? Wa 11. Kwa hivyo wote ambao wale wamama wote ambao mlilala hapa simameni. Na tena na wale wa Arikuruma mlikuwa mnahudhuria mikutano kutoka hapa siku hizi zote na wachungaji simameni. Mnaposimama nataka tu nisome kifungu kwenu katika kitabu cha First Chronicles 16 na 43. Inasema hivi: Then all of the people left, each for their own home, and David returned to home to bless his family. Leo hivi kongamano mliokucha imefika kikomo. Saa hii tukishukuru kwa yale yote ambao tumeyapata, na lile ambao ninalosema wakati sherehe fulani ilikwisha, Daudi aliambia kila mtu aende nyumbani kwake, na tena abariki watu wa kwake. Narudia tena, the Bible says, then all of the people left. Yani walitoka kwa huo mkutano, each for their own home, and David returned his home to bless
his family. Daudi naye pia alirudi nyumbani kwake. Leo wale ambao mmekuwa kongamano na hao tumebarikiwa, azaa wale mlikuja hapa, usiende kulala unyokomoke home. Hey, hallelujah. Amangara yobo ili uache uende kuanza kutoka nyumbani. Lakini saa hii baraka umepata, uchukui popote home. Hey, hallelujah. Home. Simama tu hivyo. Home. Na tena utumikie hizo baraka, ubariki nyumba yako. Sasa wote tusimame. Tusimame. Ama kwaje niombe Kaini. Wacha niombe hao ambao nimesema waende nyumbani. Tena waende na usucha. Nataka kusikia mnahubiri nyumba zenu. Nataka kusikia huko ikiwa hata matoleo yalikuwa chini yameenda juu. Mpaka mwingine yamekuja mpaka siku moja pesa zilitolewa sadaka hapa Nairobi. Sijui watu walikuwa siku ngapi kuhesabu. Sadaka ilitolewa mpaka ikachukua muda kuhesabu. Na tungetaka tusikie hapo Mungu ameendelea kufanya makubwa. Nataka sasa wenzangu wapendwa, na jinsi nimesema tumefika kikomo. Nami kwa yale mamlaka ambao Mungu amepeana kwangu kama kiongozi wa huduma hii, wa kumaliza hili kuja pamoja convention na wote ambao tulikuwako wachungaji na mnenaji, nimetangaza baraka za Mungu kwa maisha yako. Ulinzi unapopanda gari na unapoenda na mguu, ili ufike nyumbani, ukumbatie watu wa nyumbani, na tena uwe baraka kwao. Mungu, katika jina la Yesu, Bwana, kongamano hili ambao tumekuwa katika neno la kufundishwa, na wakati imefika tunaachana. Na kuachana kwetu tumeitikia jambo hili Daudi alifanya. Urudi nyumbani na akabariki watu wa jamii yake. Bwana, ubariki hawa mpaka siku ile tutakapokuwa na convention nyingine, tutakuja hapa tukisema tuliinuliwa. Bwana, ni asante. Wanapotoka, wanapopanda magari, wanapoenda na miguu, na kila jambo watakalokuwa wakifanya libarikiwe. Nyumba zao zibarikiwe. Mapato yao kule nyumbani yabarikiwe. Hali ya kielimu iinuliwe. Hali ya kufanya kila kazi na biashara ipanuke. Bwana, kanisa lako kule wanapoenda libarikiwe. Asante kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Tusimame wote sasa. Sasa tunasimama tukimaanisha anniversary ya hili kanisa. Kwa mwaka huu wa 17 tumeikamilisha kitu ambao kimepakia tukamilishe, ni ugali. Lakini kwa mambo mengine, mkiwa mmefungua mdomo mkule, tunasambia Mungu asante kwa kutuendesha kwa hii miaka 15, 17. Na tena nimwambia yetu ya kwamba tuendelee mwaka wa 18. Am I right?
moja. Asante, mnisamee. Mmefanya vizuri. Ninashukuru kwa hii miaka yote tumeendelea ya 11. Tuipigie makofi Mungu kwa yale ametufanyia. Mungu. Semeni, Mungu. Asante kwa hii miaka 11. Tumefurahi kwa yale yote ambayo umetufanyia. Mungu, tunatazamia mwaka wa 12. Na kwa jina la Yesu tunaomba baraka siwe juu yetu. Utulinde, tufaulu, ili mwaka ujao tutarudi tena hapa kukushukuru. Asante Bwana, kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Thank you. Mkiwa mnasimama hivyo, na hii ndio baraka ninatangaza kutoka kwa Biblia katika kitabu cha Zaburi 20 kifungo cha 1 mpaka 4. Tafadhali nikimaliza statement, jambo lino ni kuitika mseme kwa maana umelikubali ni amen. Wewe wenzangu wote ambao tuko hapa, kwa Kiingereza the Bible says, my friends, pastors, visitors, and the people of Rikruma, as we are finished and going forward to the 12th year, may the Lord answer you when you are in distress. May the name of God of Jacob protect you. May God send you help from his sanctuary and grant you support from Zion. May God remember all your sacrifices and accept your burnt offering. Kuna mtu mmoja huko amefanya ajabu, anaitwa Apili Orangi na mkono juu. Ningetaka muinue mikono. Muige Orangi. Inua mikono juu. Muige Orangi. Tunataka kuingia ya 4. May God give you the desire of your heart. May God make all your plans to succeed. Inua mikono miwili hivi. Tafadhali. I wish I could have the Swahili lakini nimemaliza. I want to repeat again and you follow me. May the Lord answer you when you are in distress. May the name of God of Jacob protect you. May God send you help from his sanctuary. May God grant you support from Zion. May God remember all your sacrifices. May God accept your burnt offering. Mungu mwenye baraka, tunapokuwa tumeinua mikono hivi, can I call all the pastors who are here? Come and join me on the pulpit. Baraka nyingi, baraka twahitaji. Inua mikono tu. Tumepokea kiasi
ansi baritwa wake wa wachungaji baraka nyingi. Wake wa wachungaji mkuja hapa wote, the pastor's wife, umepokea kiasi baritwa taka nyingi, baraka nyingi. Songa baka baraka twahitaji, tumepokea kiasi baritwa taka nyingi. Can you lift up your hand as I ask the pastors to bless you with the amount? Everybody to pray now. Father, I thank you and I give you the glory. I give you praise for all these dear ones. In the name of Jesus. God who is great and who is wonderful. Let your name, Lord, be praised. Mwenyezi Mungu, Bwana uliye wa ajabu, Mungu wetu, siku ya leo, kwa hao wapenda kusherekea mwaka wa 11. Bwana, na wako na yara ambao wanayoyaangalia kwa mwaka huu wa 12. Wale wote ambao walioalikwa hapa, na kwa niaba ya mbinguni wachungaji wamesimama katika madhabahu, tumeinua mikono yetu kwao. Bwana, katika jina la Yesu, bariki yule mama, bariki yule mzee, bariki yule msichana, bariki yule mvulana, bariki yule mtoto. Bwana, watangaza baraka kwa mtumishi wako ambaye anahudumu hapa, ukamuinue, ukamupandishe. Bwana, hebu Kenya ikakusikie unatembea Rikuruma. Asante Bwana, bariki kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Okay, kaburo chaka makori bekange etegeke bas. Katika kitabu cha Churches chapter 5:21, nataka tuseme maneno ya yule dada anaitwa Deborah aliposhinda adui, tena akaomba yale yaliyo mbele. Na sisi tunataka kujipatia moyo kwenda mbele. Inua mkono hivi. Au niige. Moyo wangu, enda mbele kwa nguvu. Fanya hivi. Tuanze wewe. Moyo wangu, enda mbele. Weka vizuri. Enda mbele kwa nguvu. Oh my soul, march on in strength. Oh my soul, march on in strength. Moyone, genda musu na chinguru ajei teberani omodiga we. Moyone, genda musu na chinguru boya nyasae. Peke yake. Alafu nikwambie kenye tunataka kufanya. Tunataka tukatiwe keki, na tunapokatiwa keki, tunapokula, ikishakatwa nitaalika kwaya itakuja, ikishakatwa waimbe wimbo wa kumaliza mwaka na kuanza mwaka, kwa sababu Bwana ametutendea. Kwa hivyo ningalika mke wangu akuja achukue microphone atuelekeze vile keki inakatwa.
Oh, kuna mwenye ako hapa. Sawa, wacha nimpe huyu dada microphone atuelekeze vile keki inakatwa. Ninaona ni rembo, paparasi, mtengeneze picha, mchukue hii picha, alafu ikuwe memory yetu. Karibu. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kirembo hapa. Kuna wale walikuwa wananisaidia hapo nje wananisikia, naomba wakuje. Musiende saa hii, chakula ni kingi sana. Brother Onesimus, tafadhali usiondoke, chakula ni kingi sana. Tutaonyesha vile mnakula, msikiachie chakula hapa. Nyingi sana. Nilisema kwamba leo tutawatreat. Treat ndio hiyo tunataka tuwapeleke baada ya kukula keki. Bwana asifiwe sana. Mama yetu na mchungaji wametutengenezea chakula. Hivyo sisi ni watoto wake. Wangapi wanasema ndio nisikia amina? Sijasikia. Ongeza. Woo! Bwana asifiwe sana. Penye kuna mama, mambo yafanyi nini? Unajua mchakuwa nyumbani wiki karibu siku 4. Si unashangaa mtapata mambo yameharibika. Alafu mama akiwa kwa nyumba akashirike. Mshaona kila mtu akismile? Jamani wa mama, ongea vizuri. Mama akiwa kwa nyumba amekashirika, haongei, amenuna kabisa, amegoma. Umeshawahi ona mtu akismile? Hivyo mama ana nini? Mama ana nguvu. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mama sema amina. Kabla sijaita mama, mimi kwangu, mama yangu, mimi kwake, mimi kwangu mimi ni mtoto wake. Mbona nimesema hivyo? Wakati pastor alinitoa pale Ujaluoni nikikuja Kisii nifanye harusi, wasichana wangu wa harusi walilala kwake. So mimi namheshimu kama mama. So mimi kabla acha kuja, wacha niombee keki ndio nitamkaribisha kwa madhabahu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana mwema tumekuja kwako. Tunakushukuru kwa sababu ya uwepo wako. Tunakushukuru kwa mema makuu ambao umetutendea. Sama Bwana, wakati huu tunaenda kumega keki. Baba, tunaikabidisha mikononi mwako, tukibarikisha kwako. Uweze kuitakasa tutakapoitumia Jehova, iwe ni afya katika mili yetu. Uinuliwe kwa sababu utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Ninaomba mama Bishop, naomba mama Pastor Kefa, naomba mama mhubiri kwa heshima. Karibuni kwa madhabahu. Makofi kwa Yesu. Papa wetu Kefa penye yako ananisikia, namkaribisha hapa kwa madhabahu. Hatuwezi tukakata keki kama dadi hayuko. Bishop pia karibu hapa kwa madhabahu. Tukikata hii keki, dadi wataonja kwanza, ndio watoto pia waanze kukula. Bwana asifiwe sana. Wacha tupee mama kisu, wote watatu waekee baraka. Mami. Mama, unashika kisu sasa. Tuingizie. Shangwe na vikelekele kwa Yesu. Nani ameona venye umekata vizuri? Nani akia hivyo hamjaona? Jamani, akia hamjaona? Amen, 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 amen. Sasa tunaomba mama pastor
aliyepika chakula hiki akibariki, ndiye ape Bishop. Yeye ndiye baba yetu. Bishop abariki mami, mami arudishe sahani kwa mama pasta, mama pasta abariki pasta, ndio watupe ruhusa ya sisi kufanya nini? Kukula. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza, tunakupa sifa. Asante kwa umbali huu, asante mfalme kwa keki hii. Tunaomba tunapoila mfalme tutabarikiwa. Uinuliwe Bwana na upewe sifa, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Makofi kwa Yesu jamani. Na ubarikiwe sana. Amen. Sijamaliza bado. Katikati yetu kuna baba yangu, kuna mama yangu na kuna pasta mwenzetu pale. Ninawaomba kwa jina la Yesu mkuje hivi polepole tukule keki. Pastor Ndima na Pastor Mgeni, karibuni kwa madhabahu. Wakisimama tuwapigie makofi mazuri. Pastor, sitakushika jina. Ni jina tu imezita kushika vizuri. Kuna huyu mwenye ako nyuma yako. Pastor Sami. Yes. Ai, karibu. Kuna rafiki yangu mahali nisiende kwa nyumba akose kunifungulia gate. Ndio ndiye nimepea kifunguo saa hii. Sasa nikikosa kumuita atakosa kunifungulia gate. Sasa penye yako ninamrequest simame tu pole akuje mpaka hapo. Makofi kwa Yesu. Woo. Kuna kijana yangu ako mahali amesimama amekuja, tumpigie makofi mazuri. Kuna Pastor Abel, wote nawakaribisha kwa madhabahu. Karibuni tukule keki tufurahie. Karibuni. Pastor Lucy. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Watoto wa Pastor Kefa, karibuni. Tumemuona Bwana. Leo ni siku njema. Leo ni siku njema. Lucy. Nimemuona Bwana. Leo ni siku Pastor Lucy. Karibu. nimemuona Bwana.
akisikia uzuri wa wimbo, akisikia utamu wa keki, akisherehekea miaka 11 ya Likulu jamani. Bwana asifiwe. Pole pole hivi.